Mungu mwenyezi mfalme, jinsi tulivyo wadogo, jinsi tusivyo na nguvu za kujiokoa wenyewe, jinsi tunavyokutegemea Baba, tunakushukuru kwa vile umemtuma mjumbe kuleta ujumbe utusaidie, kwa kuwa uliona walagai ni wengi wangetupoteza, lakini ukatuhurumia Bwana. Jinsi ulivyo mwingi wa rehema kwetu, jinsi unavyothamini jambo hili umetutendea, tunakushukuru. Asante, asante, asante Bwana, asante Mungu, asante Baba, asante kwa kutupenda hivi. Asante Mungu kututoa miongoni mwa wanadamu na kutufanya vipeo vyako. Asante Baba. Hatujua hata tuongee nini. Inapita maneno tungeongea. Mioyo yetu inashindwa izungumze nini. Tunashukuru kwa Roho wako mzuri, kwa Roho wako mwema. Roho yule mnyenyekevu wa Yesu, Roho yule mpole, ajuaye sikitiko, amejaa huzuni kuona dhambi duniani zikiendelea, anahurumia watu. Roho wako mzuri na aje jioni ya leo na ahudumie watu. Bwana Yesu, wewe dini za wakati ule zilikutenga, uliwaendea walevi, ukawaendea makahaba, ukawaendea watu wasio na sifa ili waponye. Bwana, Bwana, bado ungali natenda jambo hilo. Njoo kwa mji wa Kirando, wafahamu maisha ya watu wako yanavyoangamia, waendee na kuwaponya wale ambao wanaitwa wameshindikana, wale ambao maisha yao yanaenda kulia na kushoto, hawajua waelekee wapi. Wewe utawaokoa na kuwaponya na kuwaongoza. Wewe utawasaidia Bwana Yesu. Sisi tumekanyaga tu hapa mji wa Kirando kwa jina la Yesu Kristo. Roho wako mzuri na atabaki hapa kijijini akitembea tembea na kumwokoa mmoja baada ya mwingine, kwa wale waliokusudia kwa uzima milele. Sisi tumepita tu hapa tukiamini Roho mzuri aliyehudumia mkutano huu ataendelea kuwasaka wateule wa Mungu, kisha watakuja katika zizi lako na kujazwa na Roho wa Mungu. Na siku moja tutakutana nao ngambo ya pili. Wataanza kutukumbusha kwamba mimi ndiye yule niliyetoka Kirando, mlihubiri pale na Roho wa Mungu akabaka kaniita. Baba, wakati Stefano anapiga makelele ya furaha kwa upako uliokumempa na wasagameno wakimtupia mawe, yeye aliendelea kusema, naona mbingu zimefunuka na Yesu mkono wa kuume, na akasema, Baba wasamea wajui watendalo. Na Roho yule aliyekuwa ndani ya Stefano, maisha alipopita na muda ukapita, angalia, Roho huyo alimvaa Sauli wa Taso, na Roho huo mzuri akamwokoa Sauli na kawa Paulo. Wewe utendagi jambo kimzaha. Hatujaja hapa kucheza cheza, tumekuja, tumekuleta kama punda alivyokusogeza Yerusalemu. Tumekubeba Yesu na tumekuleta Kirando. Wanaposhangilia hawatushangilii sisi, wanakushangilia wewe. Kama tu walivyoshangilia wakasema hosana, abarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, hawakuwa wanamshangilia punda, walikuwa wanakushangilia wewe. Sisi ni kama punda tu tumekusogeza. Basi acha watoto wako wakushangilie, acha wakusifu wewe, acha utukuzwe wewe. Ndio furaha yetu Bwana Yesu. Mungu, tunaenda kipindi cha mwisho ambacho tutafumkana sio muda mrefu. Zungumza na watu kiajabu jioni ya leo. Zungumza na mioyo yetu Bwana, walioko hapa na walio katika upeo wa sauti hii utakapofikia. Uzungumze nao tunapoyakabidhi maisha yetu yote kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tutaweza kufungua Biblia zetu mahali kama sehemu mbili tu. Hatutakuwa na kipindi kirefu sana kama siku zote, kwa sababu leo tunamalizia Zekaria 4. Zekaria 4 mstari wa kwanza hadi wa 9. Na Malaki 4
mstari wa 5 na wa 6. Zekaria 4. Kama una Biblia fungua pamoja nami. Zekaria 4, uniombe pia, sauti inakwaruza kidogo. Mungu ataiweka sawa. Zekaria sura ya 4 mstari ule wa kwanza paka wa 9. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi: na yule malaika aliyesema nami akanijia mara ya pili, akaniamsha kama mtu amshwavyo katika usingizi wake, akaniuliza, unaona nini? Nikasema, nimeona na tazama, kinara cha taa cha dhahabu tupu, nacho kina bakuli juu yake na taa zake saba juu yake, tena iko mirija saba ya kuleta mafuta kwa taa zote zilizo juu yake, na mizeituni miwili karibu yake, moja upande wa kuume wa lile bakuli na moja upande wa kushoto. Nami nikajibu nikamwambia yule malaika aliyesema nami, nikasema, ee Bwana wangu, vitu hivi ni nini? Ndipo malaika aliyesema nami akanijibu akaniambia, hujui vitu hivi ni nini? Nikasema, la Bwana wangu. Akanijibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana majeshi. Nani wewe, mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli utakuwa inchi tambalale. Naye atalileta lile jiwe la kuweka juu kabisa, pamoja na vigeregere vya neema ilikalie. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayo maliza. Nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Twende Malaki 4:5. Angalieni, nitapelekea Elia nabii kabla hajaja siku ya Bwana iliyokuwa na kuogofya, na ataigeuza mioyo ya baba iwalekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwalekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Tuombe. Tunakushukuru tena Baba kwa neno lako kusomwa. Njoo Baba ulihuishe ndani yetu, nasi tutakuona kitembea kwa nguvu zako katikati yetu na ndani yetu kitujaza. Tupe wakati mzuri, kwa kuwa fainali huwa ni nzuri. Hebu na tumalize vizuri mkutano huu kwa furaha ya Roho Mtakatifu. Tunapoachilia maisha yetu yote kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Maweza kuketi wapenzi wa Bwana. Amina. Tuko na wakati mzuri. Sisi ni watu ambao tumepata majaribu makuu sana kuliko vizazi vyote. Mungu aliahidi kutupa yote. Safari Mungu alichofanya, kama vile angekuwa ni baba anataka wape watoto wake vitu, safari amechukua mkoba wake wote, akatoa vitu vyote akagawa watoto, afa akakunguta akageugeuza na kugeuza, kwamba nimemaliza vyote watoto. Hivi ndivyo Mungu ametufanyia. Siri zote za Biblia ziko wazi. Anampa mtoto wa mwisho siri zote. Nikwambia jana, kina Henoko, kina Musa angekuja hapa waketi, tungewahubiri. Maana vitu tunavyonavyo hawajawahi kuvisikia. Leo Mungu amefunua kila siri. Jina la Bwana barikiwe sana. Vivuri na mifano na mafumbo yote amekuja kayoka kwenye udhahiri. Tuweza kuielezea Biblia vizuri tuwezavyo kuelezea kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tunaishi siku za kufunuliwa mambo yote. Unakosaje kujazwa Roho Mtakatifu?
Unakosaje kuponya magonjwa yako? Unakosaje kuwa na furaha wakati Mungu amesha kupendelea namna hii? Wewe wa mwisho, Mungu anakufanyia mambo makuu kuliko wote waliotangulia vizazi vyote, na walitamani wao kuongeeshwa wakati huu. Nuru inafaa nini kama hakuna giza? Yapaswa kuwe na giza nene sana ili nuru iwe na maana sana. Ilipaswa kuwe na dhambi nyingi sana na upotovu mwingi sana ili Mungu alete ukweli na ukweli uonekane. Panapaswa pawe na mwanamke muovu sana ndipo mwanamke mwema aonekane. Haleluya. Panapaswa pawe na watu waliopotoka sana ili watu walio wa kweli na waungwana na wenye maadili mazuri waonekane. Safari hii ndipo Mkristo ataonekana vizuri sana, kwa sababu kuna upotovu mwingi sana. Ungejiweje kitu cheupe kama hakuna cheusi? Ungejiweje kitu kizuri kama hakuna kibaya? Ungejiweje nuru kama hakuna giza? Ungejiweje kweli kama hakuna uongo? Kwa hiyo ilibidi kuwe na uongo mwingi sana kizazi hiki ili kweli iwe wazi sana. Mungu awabariki sana. Ujumbe wangu jioni ya leo, nataka tuwe na somo linasema Zerubabeli ni nani? Jina la Bwana barikiwe sana. Zerubabeli ni nani? Kwa maana tunaishi siku za kufunuliwa, vitu vyote viko wazi. Haleluya. Na Biblia inasema Zerubabeli ameweka mikono yake, ndio iliyoweka msingi wa nyumba ya Bwana, na mkono wake ndio utakomaliza kuweka kifuniko. Zerubabeli. Na Biblia inasema wewe ni nani? Ni mlima gani huo uweza kusimama mbele za Zerubabeli? Kila kitu mbele za Zerubabeli, hata kiinuke vipi, kitashushwa chini na kuwa kama nchi tambalale. Mungu natusaidie sana. Kwa wale ambao mnasoma Biblia, basi nitaenda nanyi, mtaona mambo fulani. Lakini kabla hatujaenda moja kwa moja kwa Zerubabeli, huyu Zerubabeli ni mtumishi wa Bwana enzi za wana wa Israeli. Sisi kipindiki ni watu wa mataifa. Nabii anatuelezea jambo fulani hivi katika ujumbe wa kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nanyi na wewe. Anasema hivi, Mungu akiwashughulikia, akishughulika na Israeli kwa kawaida pamoja na kanisa katika siku hizi, anapoita kutoka kwa mataifa watu kwa ajili ya jina lake, anashughulika nao katika mambo ya kiroho kama alivyoshughulika nao kwa mambo ya kawaida. Israeli Mungu aliwashughulikia kwa mambo ya kawaida tu, ya kawaida kabisa. Lakini kumbe leo kiroho, yale ya kawaida Mungu anashughulika na kanisa la mataifa kiroho. Vile aliwatoa Misri kimwili kabisa, wakitembea kwa miguu, wakivuka bahari ya Shamu na kadhalika mpaka Kanani kimwili kabisa, leo analichukua kanisa kiroho, kulitoa kwenye mikono ya Farao, mikono ya Shetani, kuwatoa kwenye utumwa wa dhambi, na tumfuate Yesu kwa miguu ya imani. Haleluya. Na tuvuke bahari, tuvuke mauti, tuvuke kutokuamini, tuingie kwenye safari ya kurudi nyumbani, sio Kanani tena. Tunaingia Kanani ya kiroho. Amina. Amen. Anashughulika nao katika mambo ya kiroho kwa mataifa kama alivyoshughulika nao kwa mambo ya kawaida, sambamba tu moja kwa lingine. Na yote ambayo Mungu alifanya nao, na yote ambayo Mungu aliwafanyia, na yote waliofanya kujibia, yanatuangukia kama mfano. Amina. Sasa tutaanzia hapa Babeli, ambapo ndipo Nebukadneza aliwachukua wana wa Israeli na akavunja hekalo lao na kuchukua taifa lote na kuliweka chini ya hema yake. Sasa miaka ya mbele tunaona Israeli wanaanza kurejea makwao, lakini wakiwa na kiongozi Zerubabeli. Na huyu Zerubabeli ndio akawa kiongozi na mtawala, alikuwa ni liwali, kwa Kiingereza governor, akiwa kiongozi mkuu kuongoza msafara kurudi wakamjengee Mungu hekalo alilobomoa Nebukadneza, warejeshe tena mjengo ukae vizuri ulivyokuwa tangu mwanzo Sulemani alivyojenga. Kwa Zerubabeli tukaambiwa mkono wake, mikono yake ndio imeweka msingi.
alirudi akaweka msingi wa jengo, na mkono wake Zerubabeli ndio utakao malizia. Bwana tujalie sana. Na hayo ni maneno ya manabii yaliyokuwa yanaendelea Zekaria akiwa anatoa unabii. Mungu atujalie sana. Kwa hiyo tuone Zerubabeli nani. Na wakati tukifikiria juu ya Zerubabeli, mtumishi huyu mkuu wa Bwana, tunaambiwa alikuwa liwali wa Yuda. Alikuwa kiongozi mkuu. Alikuwa na shauku kuu ya kurejesha upya hekalu. Na yaonekana hakungekuwa na kitu cha kumzuia shauku yake. Hakuna kitu kingesimama mbele zake. Neno limesema, nani wewe mlima mkubwa mbele za Zerubabeli? Utakuwa inchi tambalale mbele zake. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kwenye ujumbe wa neema 48, sote tunayafahamu maandiko haya ambayo husoma Biblia. Yeyote ambaye anasoma Biblia anayafahamu maandiko haya ya Zerubabeli na jinsi ilivyokuwa. Tunajua huu ulikuwa ni ule wakati wa maandalizi ya kurejeshwa upya kwa hekalu. Naye Zerubabeli alikuwa ni mtawala mkuu, yani liwali wa Yuda, miongoni mwa watu ambaye alikuwa ameweka msingi wa jengo hilo. Sasa ninyi ninawatekeni mvae mawazo yenu ya kiroho, jacket ya upako, asubuhi ya leo ambapo ni jioni ya leo tunapoazia. Ukisikia nabii anasema hivyo, kuna kitu anataka aseme. Bwana tujalie sana. Naye huyu mtawala mkuu alikuwa ameyakinia kujenga upya nyumba ya Bwana. Halafu basi alipofanya hivyo alikuwa ameweka jiwe la msingi. Aya 49, sikiliza. Na tunapoendelea kusoma zaidi, tunaona ya kwamba Mungu alisema, Zerubabeli ameweka msingi kwa mikono yake. Pia yeye atalileta jiwe la kuweka juu kabisa. Ninawatakeni muone. Kamwe yeye hakusema ataleta jiwe la pembeni. Yeye ataleta jiwe la kuweka juu kabisa. Zerubabeli yule mtawala pamoja na Yeshua, sio yule Yeshua kwa Musa. Yeshua mwingine. Jina Bwana barikiwe sana. Zerubabeli yule mtawala pamoja na Yeshua ndiye aliyekuwa alete hili jiwe la kuweka juu kabisa. Alikuwa ameweka msingi. Alikuwa amerudisha watu kwenye ule msingi katika mfano. Kumbe yote hiyo ni mfano. Jina la Bwana barikiwe sana. Alitendeka kidhahiri, lakini kwa kumbe ni mfano. Amina. Nasi tunajua ya kwamba maandiko yanasema kwamba Yesu ndiye jiwe kuu, lile jiwe kuu la pembeni, na pia ndiye lile jiwe kuu la kuwekwa juu kabisa. Sasa kama tunawazia kwa dakika chache ya kwamba yule mjumbe wa saba wa kanisa alikuwa airudishe imani ya watoto iwalekee baba zao, kwa maneno mengine, na binti anasema, kwa maneno mengine, kulijenga kanisa tena chini ya nguvu za Roho, si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho wa Mungu. Kwa Roho wangu, asema Bwana. Si kwa shirika wala kwa dhehebu, bali kwa Roho Mtakatifu. Mungu atalileta kanisa katika siku za mwisho. Bwana tubariki sana. Naomba tumnisikie, tutakwenda tu vizuri. Kwenye ujumbe wa Mungu anayo njia iliyoandaliwa, aya 121. Tumeahidiwa mjumbe katika siku za mwisho. Malakine ilisema, ambaye atarudisha imani ya watoto iwalekee baba zao. Watoto wa Kipentekoste sasa, ambao wanajitenga nao, atawarudisha kwenye ujumbe wa asiri wa Pentekoste ya asiri. Haleluya. Najisikia kubarikiwa. Na Bwana sema amina, amina. Nitarudisha. Mungu anayo njia iliyoandaliwa leo hii, ni Pentekoste inayorudishwa. Kurudi kwenye mambo yale yale, ishara zile zile, ujumbe ule ule. Amina. Haya basi. Wote tunafahamu.
lile hekalu ambalo Suleman alilijenga na kuliweka wakfu, na alipomaliza kuweka wakfu kwa maombi na makuhani wamejipanga wakihudumia mle ndani, utukufu wa Shekina ulishuka toka mbinguni. Mungu akaijaza nyumba yote kwa nguvu sio za kawaida, paka nyumba ikafuka moshi na uweza usio wa kawaida, paka makuhani wakashindwa kuhudumu. Ikabaki ni Mungu ndiye anayehudumia mle ndani lile hekalu la Sulemani. Mungu alikuwa anahamisha makao mbinguni analeta duniani. Jina la Bwana barikiwe sana. Na Mwisraeli hakuomba tena mbinguni, aliomba kielekeza macho Yerusalemu. Na akiwa na shida yoyote asiombe mbinguni, ilikuwa aombe kielekeza macho Yerusalemu. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu alikuwa ameshajifunua kwamba atakaa pamoja na Wisraeli hapa duniani. Amina. Jina la Bwana barikiwe sana. Watu kote kote duniani walikuja kusikia habari za Mungu aliyeshuka kwa wana wa Israeli. Zamani za Sulemani hakukuwa tena na Israeli kuwa na mtutu, kuwa na silaha, kuwa na vita, kuwa na kupigana. Walikaa raha mstarehe kwenye utawala miaka yote ya Sulemani, wakila na kunywa na kufurahia kipawa. Ni mfano wa utawala wa miaka 1000 ambapo mwana wa Sulemani kiroho Yesu atatawala hii dunia miaka 1000. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na mahospitali, hakutakuwa na vita, hakutakuwa na magereza, hakutakuwa na wafungwa, hakutakuwa na shida yoyote, hakutakuwa na njaa, hakutakuwa na uadui. Kila kitu kitakuwa katika upatanifu. Haleluya. Nyoka hata dhuru tena, wala simba hata kamata tena swala. Itakuwa ni siku za amani. Mtawala mfano wa Sulemani, mwana halisi wa Daudi, mwana halisi ambaye ni Kristo, atatawala hii dunia na atakuwa mfalme. Mungu naubariki kwa wingi. Nampenda. Haleluya. Atatawala kimwili kabisa hapa duniani. Yes, atakuwa mfalme kabisa kabisa. Na ndipo ataonyesha yeye utawala wake hauna mitutu, hauna mabomu, hauna silaha umeweka wapi pembeni kwenye nani? Basora si ni vitu gani? Itakuwa ni mfalme wa amani. Yesu anakuja duniani na majina matatu ya mwana. Amekuja akiwa mwana wa Adamu, amekuja akiwa mwana wa Mungu, amekuja akiwa mwana wa Daudi. Jina la Bwana barikiwe sana. Mwana wa Adamu manake nabii. Manabii wote waliitwa mwana wa Adamu. Yeremia aliitwa mwana wa Adamu. Kina Ezekiel aliitwa mwana wa Adamu. Na Yesu alikuwa ni mwana wa Adamu, kwamba yeye alikuwa ni nabii, akitimiza ule unabii wa Musa. Bwana Mungu wenu ataondokeshia nabii kama mimi, mfano kama mimi, msikieni yeye. Na mtu asipomsikia atatengwa mbali na watu wake. Yesu alikuwa ni mwana wa Adamu. Alikuwa anajiita mwana wa mtu, mwana wa Adamu. Wakawa wanasema huyo mwana wa mtu ni nani? Hata wanafunzi hawakuelewa kumbe alikuwa anajisema yeye. Amen. Mwana wa Mungu ni ile nguzo ya moto. Yesu alikuwa ni nguzo ya moto. Yeye alikuwa ni mwana Mungu, kiumbe cha mbinguni kilichovaa mwili. Ndio maana ya mwana wa Mungu. Ile nguzo ya moto ishuka kwa Musa, ndio mwana wa Mungu. Ile nguzo ya moto ishuka kwa Israeli, ndio mwana wa Mungu. Siku zote imekuwepo kiumbe cha kimbinguni. Akasema nalitoka kwa Baba, narudi kwa Baba. Mwana wa Mungu, kiumbe cha kimbinguni. Amina. Nyakati zote saba amekuwepo, ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Adamu. Amekuwa kwa mataifa tangu siku ya Pentekoste, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, kiumbe cha mbinguni. Huwezi kuwa naye usiwe na Mungu. Kiwa naye Mungu, yeye mwenyewe ndio Mungu. Na huku ni kiumbe cha kimbinguni na ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Tuliona juzi yeye ni vyote viwili. Amina. Sasa anakuwa mwana wa Adamu, mwana wa Daudi kwenye utawala wa miaka 1000. Ataitwa mwana wa Daudi mfano wa Sulemani. Jina la Bwana barikiwe sana. Na atatawala hapa katika nguvu za kiungu, lakini atakuja kimwili kabisa. Na atatawala na watu wake miaka 1000.
Sawa sawa na somo asubuhi ya leo tulokuwa nalo, niwaambie jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amina, amina. Tulikuwa na somo asubuhi ya leo ambalo lilikuwa nzuri kweli kweli, uhusiano wa nuru ya kweli na mbegu ya kweli. Jina la Bwana barikiwe sana. Na jinsi Mungu aliumba dunia kwa siku sita, afu siku ya saba akapumzika. Sasa cha ajabu, Mungu alipokuwa anapumzika viumbe vimepotea. Kumbuka mwanadamu aliumbwa siku ya sita, na ilikuwa kesho akapumzika na Mungu na akafa siku hiyo akawa ametenda dhambi. Na tangu wakati huo Mungu akaanza kushughulikia mwanadamu kumrudisha tena ili astarehe siku ya saba pamoja na Mungu. Ndipo Mungu ikamgharimu miaka 4000 sawa na siku 4 kumrejesha Adamu alianguka. Ndipo inamgharimu tena siku 2 sawa na miaka 2000 kumrejesha Hawa. Ndio maana tuko mwaka wa 6000. Miaka 2000 ya kwanza Nuhu akatokea gharika. Miaka 2000 ya pili Kristo akaja. Haleluya. Miaka 2000 ya pili ni kanisa kukamilika. Mwaka 1000 wa mwisho uliobaki utawala wa miaka 1000. Tunaelewana? Tunaelewana? Bwana Yesu atubariki sana. Sasa siku ya sita ndio Mungu aliumba mtu kwa mfano na kwa sura yake. Na sasa tuko siku ya sita. Tuko wakati wa sita. Tuko mwaka 6000 tangu anguko. Leo hii ndio maana ujumbe umekuja. Mungu anataka mtu wa aina yake. Sura ya Mungu na mfano wa Mungu ndio message tunahubiri. Kanisa halina ila, lifikie halina ila wala wa. Kanisa lifikie kuwa kamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Kanisa liwe takatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Ni wakati wa sita. Yaani mwaka 6000. Na tuko kipindi hicho cha mwaka 6000. Mungu anawabariki sana. Na sasa Mungu anataraji kuliona kanisa hilo likawa limeumbika kuwa Kristo kabisa. Kristo na bibi harusi wakiwa pamoja, Adam na Hawa wakiwa pamoja. Tunampata Adam wa pili na Hawa wa pili, lazima warudi wakiwa kitu hiki kimoja. Na Mungu ndipo warudishe Edeni tena Adam na Hawa, ndipo kastarehe nao miaka 1000 sawa na siku moja kwa Mungu. Miaka 4000 siku 4. Miaka 2000 siku 2 inakuwa siku 6. Miaka 1000 siku 1. 6 ongeza 1 7. Itakuwa Mungu amemaliza kazi zake. Hapo bado mbingu mpya na nchi mpya. Itakuwa bado. Utawala miaka 1000 ni kipindi tu cha wakati. Jina la Bwana barikiwe sana. Nafikiri naeleweka vizuri. Sasa mambo yote hayo Mungu aliahidi angefunuka siku ya leo. Ufunuo huu tulionao katika kipindi hiki unatosha kukupa changamko na magonjwa yakuache, na shida zikuache, na dhambi kuache. Ukishaambiwa wewe ni nani, ukajitambua, vitu shida ulizonazo vitakuacha vyenyewe. Tutafika mahali hatuombeani kwa kuwekea mikono, tutakuwa tunatamka. Yesu mara nyingi hakuwa anaombea kuwekea mikono. Alikuwa atakikuta mtu amekufa na tazama anasema hajafa, amelala. Yesu alikuwa haombi dakika 10, 30 ngapi. Alikuwa anasema tu, kijana amka. Basi. Ilikuwa akikuta hata mtu ni mgonjwa sio na nini, mama shida yako imekwisha, mtoto wako amepona. Hivyo tu. Yesu alikuwa anakwepa mazishi. Ibada za mazishi Yesu alikuwa hudhuri. Kwa sababu popote angeenda mauti ingemtambua, ingekimbia na yule mtu angefufuka. Ndio maana alikuwa hudhuri mazishi. Sehemu zote ameenda kwa mazishi hawakuzika. Popote alipoenda kwenye mazishi, mtu amekufa kwenye misiba, waliahirisha msiba. Kwa maana alipoenda tu walifufuka. Na alienda misiba mitatu tu katika maisha yake. Alienda misiba mitatu. Kwenye sherehe alienda sherehe ya harusi hii moja tu. Yeye alikuwa anaonyesha tu yeye ni nani. Na wakati anamfufua Lazaro, asingetamka jina Lazaro,
aseme tu fufuka, makaburi yote angefufuka. Kwa ilibida mlenge yule mtu pekee anaye mlenga. Lazaro, njoku, peke yake. Na kange sema tu fufuka, wote angefufuka. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mnampenda? Tunaishi siku ambapo yeye anarudi tena na amesharudi. Najua hiyo ni ngumu. Watu kuimeza ni ngumu. Kurudi kwa Yesu ni hatua, ni mchakato. Watu wanangojea kurudi kwa Yesu mnyakuo. Ile ya ghafla. Ndio wengi wanasubiri mapentekoste wote kote. Wanasemaga kurudi kwa Yesu ni ule mnyakuo. Lakini mteule wa kweli anaelewa. Yesu hana budi kurudi kwanza. Aite mwaliko. Akishamaliza mwaliko alete sauti ya malaika mkuu. Akishamaliza alete parapanda. Someni Tesalonike wa kwanza 4:16. Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Watu siojua, tunajua vyote vinatendeka kwa wakati mmoja. Sio. Mwaliko utachukua muda wa kutosha. Ndipo itakuja sauti ya malaika mkuu. Sauti ya malaika mkuu ni sauti ya mfufua Lazaro. Baada ya Yesu kushuka, ataita watu moja moja toka madhehebuni. Na atashuka akiwa roho. Na itaingia ndani ya watumishi wake. Na atarudi Yesu akiwa nabii kwanza. Kwa sababu aliahidi kwamba angerudi tena kuwa nabii. Na akiwa nabii atavaa mwili wa mwanadamu. Na atarudi akiwa mwana wa Adam kabla kunyakuliwa. Na ameshafanya. Yesu akiwa nabii ndani ya mwili wa mtu mwingine. Ule mwili aliokuja nao mwanzoni Yesu ulikuwa ni mwili kwa ajili ya kukomboa, ni mwili kwa ajili ya sadaka, ni mwili kwa ajili ya kufa. Anaporudi mara ya pili hana mwili wa kufa, hana mwili wa kujitoa sadaka, ni mwili wa kufunua siri. Ule mwili wa kwanza kwa ni kwa ajili ya sadaka tu. Lakini anapokuja mara ya pili anakuwa miongoni mwa ndugu. Na anakuwa mtu kabisa. Na anavaa mwili wa binadamu kabisa. Na anakula tunavyokula. Na anakuwa ni baba wenu. Hiyo ndio imekuwa chenga kila kizazi. Mungu amekuwa kija na ingia ndani ya mwanadamu wenzao na wanamkosa. Daima mwanadamu amekuwa kitaraji kumuona Mungu kama Mungu, na Mungu amekuja akiwa mtu. Na huu ndio mfupa wa kupanda kiimani. Ni mgumu kuupanda, ni mgumu kuumeza mfupa wa kumwamini Mungu kwa mtu. Na utamwamini Mungu kwa mtu lasivyo utapotea. Huna namna ya kumwamini Mungu ila kwa mtu. Na atakayelitia jina la Bwana ataokoka siku hizo. Watalitieje jina hilo bila kusikia? Watasikieje bila mhubiri? Watahubirije bila kupelekwa? Jinsi ilivyo mizuri miguu yao waletao habari njema. Kwa panapaswa mtu fulani atumwe na Mungu. Na ndipo watu wasikie neno la Mungu. Na ndipo watu waamini neno la Mungu. Na ndipo waokolewe. Huwezi kuokolewa bila neno la Mungu na bila mtumishi wa Mungu. Ili uokolewe huna budi kumsikia mtu. Na huo ndio mfupa. Kwa sababu binadamu anataka muone Mungu. Sasa nikwambie, hata Mungu angekutokea hakuokoi. Wala hakuponyi. Alishafanya hivyo, anataka kutendea hayo ndani ya mtu. Kroneli alihitaji wokovu. Mungu alishuka kwa umbo la malaika. Ametuma kutoka mbinguni makao makuu. Alipotokea Kroneli anataka wokovu, sasa nenda kwa Petro. Kamwite mtu anaitwa Simoni Petro. Kwa sababu Yesu leo hata kutokea anafungua za mauti na za kuzimu. Hana funguo za uzima. Funguo za uzima alishalipa kanisa. Funguo za uzima ziko kwa Petro, na leo Petro ni waaminio. Wangapi wana simu hapo wanyoshe mikono? Simu za kawaida tu hizi. Mnazo? Wangapi wana line za Voda wanyoshe mkono? Okay, hata mimi ninayo ya Voda.
Wangapi walishawahi kumuona bwana Vodacom? Mmepataje kusajili hizo line wakati hamjawahi kukutana na Vodacom? Huyo bwana Vodacom, miliki mwenyewe wa Vodacom, ungemwendea kwamba nisajilie? Hata hajui kusajili. Ana vijana wake wametawanyika dunia nzima, wako kwenye tuvibanda hata tuwatoshi. Nikakibanda kadogo tu kako hapo. Kijana huyo amefundishwa kitaalamu kuunganisha laini yako dunia nzima. Ndio mfano wa hudumu wa Mungu. Wao wameunganishwa kimbinguni, na wanaweza kukusajilia laini yako ya moyo wako, wakakusajilia nafsi yako, na ukaenda mbinguni. Hiyo ndio shida. Leo namtafuta bwana Vodacom ili wasajili laini. Ona uone kama mtasajili. Wanamtaka Mungu mwenyewe. Utapotea. Wayahudi walimkataa Yesu, wanamtaka Mungu. Wayahudi kule Misri walimkataa Musa, wanamtaka Mungu. Wasa Musa, unatuambia Mungu, sisi hatutakutaki wewe. Tunataka aseme yeye mwenye. Akasema sawa, wananitaka mimi, ngoja niende. Alivyofika wakashindwa kustahimili. Wenyewe ongeaga na Musa, Musa ataongea na sisi. Kumbe kama ni hivyo, hapana. Mungu ni moto ulao. Mungu anaponena huna njaa kustahimili. Moja kwa moja yabidi kiwe ni kipawa kikuu kinaitwa nabii. Ndicho kinastahimili moto wa Mungu. Musa ndiye kwa anaweza kuongea na Mungu mdomo kwa sikio. Alafu akiachukua ndiye anakuja anawaambia watu. Amina. Napo si watu moja kwa moja, anamwambia Haruni. Ndipo Haruni anachukua anawaambia watu. Yote hiyo ni kupoza moto. Umeme haujatoka Zambia uje kwenye nyumba yako, vitu vingeungua. Umeme haujatoka moja kwa moja kwenye chanzo cha umeme, umeme mkubwa ule, uje moja kwa moja kwenye nyumba yako, redio zitaungua. Nyumba itaungua, barubu zitaungua, kile unachoweka kataungua kwa sababu moto ni mkubwa. Ilibidi ifike makao makuu Sumbawanga TANESCO kwenye transformer kubwa ipozeshe umeme kwanza. Alafu kipozesha bado haipeleki nyumbani. Inapeleka kwenye transformer ndogo ndogo. Hizo transformer ndogo ndogo ndio huduma tano. Hiyo transformer kubwa ndio nabii. Nabii anastahimili moto wa Mungu peke yake. Kila kizazi Mungu ameleta nabii huyu, ndiye anastahimili moto wa Mungu. Kila kizazi imesema yeye aliye na sikio, manake mtu huyu mwenye uwezo wa kusikia yale roho anauambia wakati huo, ni mtu mmoja tu mwenye uwezo wa kusikia yale roho anasema kwa wakati huo, ndiye ana uwezo. Ni kile kipawa ndio kina sikio la kiungu. Roho kila kizazi amesema, lakini hakuna aliyesikia ila nabii wa kizazi. Ndio siku zote tumesikia manabii wanasema Bwana asema hivi. Na wewe hukusikia, hata penguli kuwa naye na Mungu amenena naye, hata hujui. Anakuja kwambia Bwana asema hivi. Moja, mbili, tatu, amemsikia akisema. Redio wangapo analia nyumbani? TV? Okay. Redio inaponena inatengenezaga yenyewe maneno. Inachukuaga yaliyopo hewani. Wewe unapotembea unasikiaga yale maneno? Redio imetengenezwa kisayansi hivi kwamba ichukue sauti kwenye ulimwengu mwingine. Mnamotembea mawimbi ya umeme, yenyewe inachukua, ina kitu kinacho chenye uwezo wa kuchukua, kunasa yale maneno yanayoongea, yanaongea wa Zambia, Kenya, Tanzania, inachukua na inayachuja, inaleta yale yanayokusudiwa kwa nchi fulani, kwa bendi fulani, kwa frequency fulani. Na hayo tu ndio utasikia. Lakini wewe hatungekaa hivi kwamba usikie kama redio inavyosikia. Redio imetengenezwa kiumeme, ichukue mawimbi ya kiumeme, iyarekebishe, yarudishe, siwe kiumeme, iwe sauti dhahiri, afiongee alafu masikio yako yasikie. Redio ndio ina uwezo wa kusikia yale ambayo wewe huwezi kusikia. Na hicho ni kiwango cha nne. Kiwango cha nne ni kiwango ambapo mna sauti. Zote hizi zinazoongea, hata hii inayoongea, haitaisha mpaka kuja kwa Bwana.
Unaambiwa sayansi imechunguza kukuta hata sauti Yesu alikuwa anaongea bado iko duniani. Sauti zote zinazoongea ziko duniani kwa njia mawimbi. Na haziji kuondoka mpaka siku ya hukumu. Kila unachoongea kipo. Umeshaona? Ni kama tu unaambiwa ukichukua jiwe ukatumbukiza baharini, sio ziwani. Ili ziwani ni kitu kidogo. Bahari kama bahari ya Pasifiki, bahari ya Hindi, ukitumbukiza jiwe hivi mpyum, yale mawimbi unaonaga yanafanya chararara. Wanakuambia uwa hayaishi mpaka mwisho wa bahari. Hata meli ingepita bado yatakuwepo tu. Itapita meli, itavuruga maji, yale mawimbi yanayane mtetemeko unaendelea mpaka bahari nakofikia. Na uwa sio kamoja, uwa vinakuwa chachisira, chararara, chararara, twingi, twingi. Tote huto tutametetemo tutaenda mpaka mwisho wa bahari. Ndivyo sauti zetu zilivyo. Mawimbi hata naongea yanaendelea kukaa, na cha ajabu yanagonga kwenye ukuta wa pande ya dunia yanarudi tena. Kwa hiyo yapo muda wote. Ndio maana sasa kagundua sauti zipo kiwango fulani. Akaanza kuhangaika na alifunuliwa hivyo. Nitengeneze chombo kiwe kinanasa hizo sauti. Na hizo sauti hazivurugwi na shughuli za dunia. Hatuko kwenye gari zipo. Unaweza kuona sikiliza redio vizuri tu. Hazivurugwi na mvumo wa gari wala wa ndege. Wakagundua redio yaweza kunasa sauti. Walipoendelea sana wakaja kagundua sio sauti tu, hadi picha za wanadamu zipo. Picha za vyote, sura za vyote zipo kwenye hicho kiwango. Ndio wakatengeneza TV. Inase hayo mawimbi, iapunguze mwendo paka ilete kwenye screen waanze kuona watu. Na screen haitengenezi picha, zipo, inachukua zilizopo kwenye hicho kiwango, inakuletea uzione kwenye kiwango chako cha tatu. Sisi tunaishi kiwango cha tatu, hivyo vitu sauti na picha ziko kiwango cha nne. Kiwango cha tano ni kuzimu. Kiwango cha sita ni ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ukijazwa roho mtakatifu unaingia kiwango cha sita. Lakini wachawi na kuzimu wanaishi kiwango cha tano. Na wa mazingombo wote kiwango cha tano. Majini yote kiwango cha tano. Lakini kiwango cha sita ni cha wateule peke yao. Ndio maana ukiingia kiwango cha sita mchawi hakurogi. Kwa sababu kiwango chake ni kiwango chako ni kikubwa kuliko cha kwake. Hata kikuona na kuita mzee. Yeye mwenyewe anakufahamu ulivyo mzee kwa sababu kwa kiwango kikubwa. Kiwango cha saba ndio kinaitwa mbingu. Hakuna aliyewahi kufika. Hata wanaolala katika Bwana hawafikagi mbinguni. Wanakaga kiwango cha sita. Chini ya madhabahu. Roho ziko chini ya madhabahu. Ukilala leo, leo ukilala mauti, roho yako itaenda kiwango cha saba kwa Mungu. Roho Mungu ndio anatoaga. Alafu nafsi yako itaenda uweponi chini ya kiwango hicho cha sita. Chini ya kiwango cha saba ambapo ni kiwango cha sita. Afu mwili wako utauzika kaburini. Meshaona? Roho yako huwa inarudi kwa Mungu. Nafsi yako inakaa madhabahuni. Alafu mwili wako tunauzika kaburini. Siku ya kurudi kwa pili kwa Kristo kana nyakuwa kanisa, anapitia kiwango cha ngapi? Cha sita. Anachukua ile nafsi akiwa na roho yako, anaipandika kwenye nafsi yako. Afu vinaanza kushuka kutafuta mwili duniani. Ndivyo utakavyofufuka. Afu hajarishi mwili wako umesagika vipi. Umeishi umebaki ni udongo, umerudi kwenye elementi ambako mwanzo ulikuwa. Hakuna kitu duniani kinateketeaga. Hata ukichukua karatasi kuichoma, imerudi kwenye yale madini ilitokea. Kasha mna potasha mna zinki na kadhalika. Mwanadamu mwili wake umeumbwa kwa elementi 16. Elementi za 16 ndio zimetengeneza huu mwili. Na nikisha rudi kwenye mavumbi, mwili huu karudi kaburini, utakuja uozi uishe na mifupa inarudi madini yale yale. Na siku Yesu akija kuita, yale madini yanarudi na kuzongazonga ile nafsi iliyotoka mbinguni, napata mwili tena mwingine unaoshikika ambao haujazaliwa na baba na mama, wenyewe umeumbwa na neno la Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Na nipata. Okay. Bwana tubariki sana. Tuko wakati huo mzuri. Wakati siri zote zinawekwa wazi. Mungu naobariki. Nafikiri mnaelewa. Hizi siri kwa nini Mungu anaziweka ziwe wazi hivi? Ili zikutatulie shida. Wewe unaona siri hizi nakueleza kama vile tu mbona tunasikia tu.
nyuma yake kuna nguvu iliyotumwa kubadilisha umbo lako la kiroho. Kadri unavyosikia kuna kitu cha kiungu kinazunguka nafsi yako siku hadi siku. Unaweza tu umehudhuria mikutano hivi hata hujui kilichotendeka. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kikubwa kinaumbika hata hamjui. Ukila ugali wako na mboga zako za majani na nyama, huwa hujui kilichotendeka. Wala huna hata habari. Cha ajabu tunaona mwili unaregea baada ya dakika chache. Kumbe ndio vinayeyushwa na kuingia kwenye mfumo wa damu. Mwili yabidi uchoke, uregee, unasikia na kausingizi kadogo. Kumbe ndio inaingia. Na utakula na jioni, utakula na kesho na kadhalika. Baada ya muda unasikia nenda uwani. Kitu kichofanyika humo ndani hata kushughulikia. Kuna vitu vinatenda kazi mle, vimechuja, vimetupa na uchafu, afu kinakutuma kwamba katupe uchafu. Wala hukuwa na habari vinavyotendeka humo ndani. Baada ya muda unaona kucha zimerefuka, ni kile chakula. Baada ya muda nywele ukakate kwa saluni. Kwa sababu tayari chakula kinafanya kazi. Na kinavyofanya humo ndani hata hujui. Kuna michakato inayoendea na kiroho ni namna hiyo hiyo. Sikia tu ujumbe, sikia tu neno la Mungu, sikia tu neno la Mungu. Unaona huyu kijana? Anaweza kama amekaa hapa kana kwamba hana habari. Lakini kama Mungu amemkusudia, kuna kitu kinamnasa. Baada ya muda sana atasikia kuhukumiwa moyoni na atatafuta kanisa jisalimishe. Kumbe ilikuwa inaingia yeye bila kujua. Unasema kwani vipi? Nikuambie jambo fulani, utaona utaniunga mkono. Kaa sana kwenye bar muda wote. Matusi na nyimbo za kina Diamond na ulimwengu, na wewe ni Mkristo. Baada ya muda kidogo ukiwa unalima unafanya kazi, utashangaa unaimba zile nyimbo hata kujifunza. Alafu nakumbuka mimi ni Mkristo. Zilishaingia ndani yako automatic bila wewe kujua. Mwanadamu aliumbwa hivyo. Kwamba anachosikia mara kwa mara na anachoona kwenye macho mara kwa mara na anachoishi nacho kwenye mazingira, kwenye ule uwepo, kinatengeneza utu ndani yake. Ndivyo tulivyoumbwa. Ndio maana nasema usimtazame mwanamke kwa kumtamani. Hiyo unayofuatisha zile roho za uzinzi zinaingia. Naona, usimtazame ni tendo la kuendelea kufuatilishia anavyotembea na anavyotikisa viungu. Unavyoendelea hivi unaingiza dhambi, roho hiyo inakuingia. Usisikilize binti, usisikilize kijana anapokutongoza mlimwengu. Unasema hebu nione wanavyodanganyaga wasichana. Hizo roho zinakuingia. Baada ya muda unatafuta namba yake wewe mwenyewe, unaanza kuchati. Hata ukitaka kutoka, ile roho imesha kukamata. Kila unachosikiza, kila unachoona, kila unachoishi nacho mara kwa mara kinatengeneza utu wako. Ndio maana Mkristo anapaswa kuhudhuria ibada, asome neno, aingie kwa maombi mara kwa mara. Inaunda utu wa Kikristo ndani yako. Baada ya muda unajazwa na roho wa Mungu. Naona jinsi Mungu alivyotumba. Mungu alitumba tuko jinsi hiyo. Bwana tujalie sana. Nawe ungeenda mali fulani, labda nchi za kaskazini kama uchagani huko au Mbeya. Nawe ni mfipa kutoka Kirando. Nao unakaa wala hujali rafuzi zao. Baada ya miezi kadhaa una rafuzi ya Kichaga bila hata kujifunza. Una rafuzi ya Kinyakyusa bila hata kujifunza. Kwa nini ulikaa nao muda wote mnapoongea zile rafuzi zinakuingia bila wewe kujua? Ukirudi huku unavongaza wewe, unaongeaje? Unaongeaje wewe? Wasa mbona ongea vizuri tu, ilisha kuingia pole pole pak ikakufanya uwe kama mcha. Bila wewe kujua. Pata. Pata mambo ya kiroho ni pale tunapoisikiza mara kwa mara. Wakati Cornelius anamsikia Petro anahubiri, alichukua usikivu sana na makini sana. Paka ile roho na maneno yakamuingia mpaka kajazwa bila kuchukua. Paka alisema nani aweze kukataza mimi? Yaani walijazwa kabla hawajatubu. Walijazwa kabla hawajabatizwa. Ikabidi Petro warudishe kwenye kanuni za neno. Lazima utubu ubatizwe. Kwa hiyo hawa jamaa japo wamejazwa lazima watubu wabatizwe. Lakini walijazwa kabla, ni namna ambavyo walichukua usikivu. Hata hapa ninapohubiri, kama Mungu angekujalia uchukue usikivu sana,
hata uhame kwa habari ya dunia, ushukuriwe na haya maneno, ungejazwa hapa mkutanoni na ungerudi na Roho Mtakatifu. Nasema sijaelewa, na kuelewesha tu vizuri. Wewe ni mkulima, nawe unafanya kazi shambani na umechoka sana. Ndipo nakumbuka nyumbani huna kuni. Nawe warudi nyumbani sasa, muda umefika. Lakini unaona upitie kwenye korongo ubebe kuni. Labda kuni hiyo ni kubwa sana, gogo kubwa limekauka. Na unalinyenyua hivi, unaona ni zito, lakini hata hivyo unaona utakuna tu mara kwa mara njiani mpaka ulifikishe. Nawe limelemea bega sana, kama ni dada limelemea kichwa sana, na umeweka nzinga yako hapo, lakini limelemea sana. Kutoka kule korongoni kuja hapa juu kwenye barabara ya njia ya watu wote inarudi nyumbani ni ngumu, umetua mara mbili mara tatu. Na waingia kwenye barabara kubwa ya wakulima wote wanaorudi nyumbani. Na unatembea unakutana na kijana mlisoma naye, mwanamke mwenzako au kijana mwenzako mlisoma naye huko Mbeya wapi, mwana sekondari mwenzako. Nasa wewe bwana, vipi sasa ndio nimeshuka na gari hapa bwana? Vipi yule Paulo? Yule Paulo saizi ni rubani bwana, yuko Marekani. Na nini na nini? Habari zinakolea. Unachukuliwa na zile habari, unasahau kutua mzigo. Utashangaa unafika nyumbani hujatua hata mara moja. Nini? Ulichukuliwa na zile habari, kwa hiyo ukafa kimawazo kuwazia mzigo. Ukawa umechukuliwa kimawazo na hii habari, mpaka umesahau umebeba nini. Alafu nashangaa umefika nyumbani umetua bila kupumzika. Tulipaswa tushawishiwe na neno la Mungu mpaka tusahau sisi ni wadhambi, mpaka baada ya muda tunashangaa tumejazwa na Roho wa Mungu. Lakionekana neno hata liseme vipi halijatushawishi, bado tuna kumbukumbu za mambo ya dunia, na ndio shida inayotutesa muda wote. Mungu atusaidie sana. Unapaswa umpende Mungu sana kiasi cha kwamba vitu vingine vyote vya dunia vifike havina maana. Kama Mungu angekujalia ufikie mahali hapo, utakuwa karibu na ufalme wa Mungu. Mungu nawabariki sana. Hayo yote tunayasikia wapenzi, kama mngekaa mahali fulani chumba chako cha ndani, ukae ukitafakari. Biblia inasema tafakarini neno la Mungu nanyi mtapata mema. Kaa tulia tafakari. Mimi ni nani? Ilikuwa kuaje mimi nikawa mimi mpaka nikajitambua ni mimi? Nini kimenileta? Na nini kinanilinda? Hata hivyo upendeleo huo nilopendelewa, wangapi tumeishi nao wamekufa, mimi nipo. Hii Mungu amenitendea ni kitu gani? Na kwa nini nasikia haya nayosikia? Afu kwa nini siwe sawa? Ee Mungu, nisaidie mimi maskini, nisiweza kujiokoa. Afu kwa peke yako, unachukua hatua, unapiga magoti. Unamwambia kwa lugha yoyote, Mungu anasikia lugha zote. Anachosikia sio hiyo lugha unayotamka, ni moyo unavyotamka, moyo unavyowaza. Unasema Mungu nisaidie. Nasikia habari zako, mchungaji amezihubiri mara nyingi. Lakini najua wewe upo. Yale maneno mchungaji anahubiri yanakuelezea wewe ulivyo. Lakini wewe kama wewe unatokea uko hewani katika ulimwengu wa roho, na unaweza kanitokea ukanijia. Kama mimi mwanadamu niko hivi, manake uliyeniumba uko zaidi ya mimi. Una uwezo kuliko mimi. Unaweza kaongea kuliko mimi ninavyoweza kuongea. Sawa, hata kuongea uliniwezesha wewe. Wewe ni zaidi ya mimi nilivyo. Kwa uko dhahiri sana, wewe sio hewa. Wewe ni kitu halisi, una utu. Waweza kunizungumzia. Omba hapo kwa kumaanisha kabisa. Lakini leo tumefundishwa maombi ya kidini na yanatutenga na Mungu. Haleluya. Bana wewe, kwanza hizo ni vurugu. Hayo hata sio maombi. Haleluya Bwana, Mungu wa majeshi. Bwana Bwana. Haleluya. Haleluya. Eti wako kanisani naomba. Hizo ni vurugu. Na hayo sio maombi. Hizo ni vurugu na mizaha mbele za baba. We baba yako duniani ukifika unaomba, we ni mwanafunzi unaomba daftari. Baba naomba daftari. Baba naomba daftari. Naomba nabiki. Naomba na nini? Atasema hivi huyu. Hivi huyu. Huyu ni kichaa. Mama nani? Njoo kamate huyo mtoto amekuwa kichaa. Utamwendea baba na kuona ametulia, kwanza unaogopa. Unaambia mama, nitaku niombe kwa baba daftari, nguo ya Christmas sio nini. Sasa simwendee mwenyewe. Mwendee, mimi nikisema atasema mbona msemea. Ukienda wewe atakupatia.
jana tundampokea mshahara, nenda mwenyewe. Unaanza kutafuta position baba aliyokaa. Uone na inakuwa mzigo kweli kweli. Sasa wengi hatumchukulii Mungu kwamba ni mzito na si wa kuendea ovyo ovyo. Yabidi tutafute mazingira ya kupata wakati mzuri uongee na baba. Sisi kwa waujumbe nabii ametuonyesha jinsi ya kuomba. Sisi tusipayuke payuke. Acheni maombi hayo ya kidini ya kupayuka payuka. Ndio maana hakuna kitu tutapata zaidi ya mihemko. Mwende, nenda pale mbele za baba, chukua positioni, nenda kwa utamaduni wa kabila yenu. Kama heshima ni kusimama, simama. Kama heshima ni kupiga magoti, piga magoti. Hapo sio ibada. Wengine wanasemaga tukipigia baba yako magoti ni ibada. Ni nani? Mungu ndio anapiga magoti. Mwambie wewe hujajua neno. Daudi alikuwa anapigiwa magoti na ni mfalme. Vipi je? Na alikuwa wa kiroho. Angalia unapiga magoti ni kitu gani? Kwani pale ni ibada? Pale ndio heshima za utamaduni huo, na Mungu hajavunja heshima za utamaduni wa mahali popote. Maana hata heshima kwa Mungu ukisimama ni heshima. Mbona yenyewe mnasimama? Unapoongea na baba yako au mama yako, mbona yenyewe unasimama? Mbona nayo ni ya Mungu? Lakini ni kulingana na utamaduni ambao uko mazingira hayo. Utamwendea baba na usasa, samani mzee, labda nakuvuruga kwenye nani, lakini kwa nina shida fulani. Unaona unavomba kwa sauti nyenyekevu, sauti ya radhi na sauti ya upole. Mzee, nilikuwa na shida. Unaweza kanisikia? Sema tu. Unaona na anaendelea na shughuli za kanisa, sema tu. Maana yeye ni mkubwa, ana haki ya kufanya vyovyote. Sababa, nimeishiwa nguo. Sina suruali wala viatu, na kesho kutwa ni mnada. Kwa naomba unisaidie. Chochote kama tu utanifanikisha vyote, kimoja wapo. Naomba. Anasema haya, taona kesho. Anasema nashukuru. Unafika kule, unajua amekusikia. Kama baba yako mzazi waweza kumwona, Mungu, mbona mnavurugu? Mbona watu wanafanya ghasia? Nipe bwana, nipe bwana, wewe ni Mungu. Nini? Sasa hivi, hiyo ni nini? Na mara nyingi wameona maombi ya sauti, ati ndio kumuomba Mungu. Naweza kuwa hapo na jirani tumepanga, asijue naomba. Kwa nini unapigia majirani kelele? Eti kwa sababu ni mlokole? Sisi hatuna maombi ya kipentekoste, tuna maombi ya kimungu. Mwendee Mungu kwa unyenyekevu. Kama nguvu zake ndio zitashuka zikufanye paza kelele, hiyo sio wewe. Acha zenyewe ndio zifanye. Lakini wewe kama wewe, omba maombi ya unyenyekevu na maombi ya uchaji, ya kumaanisha kutoka kilindi cha moyo. Utaona Mungu anavyokutokea. Mungu anahitaji heshima. Jina la Bwana barikiwe sana. Okay, Mungu anabariki sana. Zerubabeli ni nani? Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Okay, amina. Mnampenda? Hey. Kwa hiyo angalia, Zerubabeli huyu anaenda kurejesha hekalu ambalo Suleiman alijenga. Limebomorewa na Nebukadneza mfalme wa Babeli. Miaka ilishaenda, miaka nenda rudi ishaenda, mpaka umefika sasa kurudi kwao Yerusalemu. Zerubabeli akiwa kiongozi akaongoza watu kurejea kuweka msingi wa nyumba ya Bwana, hekalu. Kumbuka Nebukadneza alibomoa ile hekalu, na kisha akachukua vyombo vya Mungu vitakatifu akavena kupeleka kwenye nyumba ya Mungu wake. Na akachukua watu wenye haki, baadhi wakina Sheda kwa nani, Azaeli na kadhalika, akaenda kubadilisha majina akaweka kwenye ufalme wake ili kukidhi haja za dini yake. Na akaitengeneza dini ambayo kila mtu alipaswa aifuate. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnanipata kanisa? Akabomoa hekalu la Bwana, akachukua vyombo vitakatifu na watu wa Mungu wenye hekima na waliojazwa Roho Mtakatifu, akawabeba wote akaweka kwenye himaya yake aimarishe ufalme wake.
Chochote kicho kizuri alikuwa nakichukua kiunge mkono ufalme wake. Ila jitengeneze jina. Na katengeneza dini ambayo dunia nzima walifuata. La sivyo utaingia hati hati. Walikuwa wanaua kama ufuati maamuzi ya yule Nebukadneza. Ilikuwa ni utawala wa dunia nzima. Sasa pala alishaenda kubomoa hekalu la Bwana na vyombo vitakatifu na watu wa Mungu akaweka chini ya himaya yake. Miaka ilishaenda na kwenda na kwenda. Waisraeli ishaingia kwenye upotovu wa madhehebu ya Nebukadneza. Unanipata? Waisraeli walienda hawana urabi, walirudi wanaitwa marabi. Walienda wajui mafarisayo Babeli, wanarudi wanaitwa mafarisayo na masadukayo. Yale majina walitoa Babeli. Naona? Sasa Zerubabeli akayakinia moyoni kumtumikia Yehova. Na hekalu la Bwana lirudi mahali pake. Maana Mungu anapatikana hekaruni. Akaanza na msingi. Akisaidiwa na watu mbalimbali na makuhani. Akisha ameweka msingi vizuri. Sivyo tu, Zerubabeli akayakinia moyoni mpaka aweke kifuniko. Mungu atujalie sana. Sasa tunasoma hapa ahadi ya Mungu mara 4 itarejesha imani tena. Amen. Itarejesha imani ya kanisa la kwanza. Sasa kwa mataifa ni hivi, kanisa limeanza siku ya Pentekoste. Amen. Hallelujah. Likiwa na nguvu na upako sio kawaida kama hekalu la Sulemani. Sasa likawa ni kanisa kiroho, sio kanisa la kujenga kwa miti na mawe. Sasa ni kanisa kiroho. Kanisa la Yesu Kristo, mwili wa asili wa Yesu, hekalu la Mungu kiroho, lilikuwa pale Yerusalemu. Ishara na maajabu, utukufu wa Shekina ulishuka siku ya Pentekoste. Ishara na maajabu ikatendeka mpaka Yerusalemu ikahofu. Wafu walifufuliwa. Matukio yasiyo ya kawaida. Mpaka watu wakasema, nini kinataka kutoka Yerusalemu? Nguvu sio ya kawaida. Wanafunga gerezani wanakutoa kwa nje. Wanafunga gerezani minyororo inakatika na gereza inafunguka yenyewe. Wakasema hii si kawaida. Wanakuta kiwete amekaa pale tangu kuzaliwa. Sema hatuna fedha wala dhahabu. Simama kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa likawaka moto. Yerusalemu ikawayawaya. Wachawi wakajisalimisha na vinyanganyanga vyao. Yapata thamani ya vinyanganyanga vile, sio thamani ya milioni ngapi. Wakasalimisha. Wakakuta nguvu yao ni ndogo kuliko nguvu ya Mungu. Kanisa likawaka moto na mitume wakajua wananyakuliwa. Watu wakaanza kuuza vitu, wanarundika kwa mitume kwamba tumalize hapa turudi nyumbani, maana ni utukufu wa Shekina kumeshuka. Bwana tujalie sana. Ni mfano wa hekalu la Sulemani ikiwa lina nguvu za Mungu mpaka makuhani wameshindwa kutenda kazi. Na wakati ule sio mitume waliotenda miujiza, ni Roho wa Mungu alikuwa anatenda miujiza. Imepita miaka ikaenda mbele. Akatokea mtu mfano wa Nebukadneza. Roho ile ile imebadilisha vazi. Ikaitwa Rumi. Kupitia Rumi ni Babeli ile ile. Ikavaa koti ya Titus. Ikaenda Yerusalemu. Ikausuru mji. Ikaharibu tena hekalu. Ikaendelea mbele, sio hekalu tu la kimwili. Ikaenda kuharibu watoto wa Mungu. Ikaanza kuua. Ikaua na kuharibu ibada za Mungu na kuharibu imani ya Mungu na kila kitu. Ikatengeneza dini yake ikaitwa Katoliki. Kama Nebukadneza alivyotengeneza dini yake ambayo ilikuwa amlazimisha kila mtu afuate dini yake anavyotaka, ndivyo Rumi ikatengeneza kupitia Konstantino. Wakatengeneza dini ya kumlazimisha kila mtu awe Mkatoliki. Amina. Na zamani hizo ilikuwa ukikataa unauawa. Ilikalazimisha lugha yao. Ushike sara kwa lugha yao. Uimbe nyimbo za Kilatini. Hii dini ya Katoliki ilianza na nyimbo za Kilatini. Ilianza na sara za Kilatini. Kila kitu kilikuwa cha Kilatini. Ndivyo Nebukadneza alivyofanya. Aliendesha dini yake kilugha chake na kila kitu kafuata vile anavyotaka. Jina la Bwana barikiwe sana. Hekalu la Bwana limebomolewa, hekalu la kiroho. Na hekalu la kawaida limebomolewa mpaka la kiroho. Kanisa likaharibiwa, hekalu la Bwana likaharibiwa. Wakabeba baadhi ya vyombo. Sasa vyombo wakati huo ni watu na mafundisho. Kama tu Nebukadneza alivyobeba vyombo, si vyombo tu, mpaka kwa beba kina Azaeli, kina Mishaeli.
kuunga dini yake mkono. Naye Rumi kaunga mkono dini yake ya kipagani kawa dini ya Kikristo. Ikabadilisha baadhi ya vitu vya kipagani vitwe majina ya Biblia. Najaribu kuambia historia ili muone. Safari ile kwa Israeli maisha yao ni mfano wa safari kiroho kwa mataifa. Ikaingiza Petro mtakatifu. Ikaingiza Maria mtakatifu. Na kule ilitengeneza sanamu za watu. Na sanamu ya mtu mkubwa sana. Huku na kikatengeneza sanamu. Sasa hatumaanishi sanamu, tunamaanisha moyoni ni Mungu yule yule, lakini sanamu. Ikalazimisha watu waabudu sanamu ya Danieli. Amina. Kwa Nebukadneza. Huku ikalazimisha kila mtu aabudu sanamu ya Bikira Maria au ya Yesu. Roho ile ile imebadilisha koti. Amina. Na watu hawajui hii kitu. Kwa imeenda. Miaka ya mbali tumekaa utumwani kwenye dini. Yabida tokee Zerubabeli. Ayakinie moyoni kurejesha msingi wa kanisa. Na arejeshe kifuniko cha kanisa. Jina la Bwana barikiwe sana. Kama tukule Zerubabeli alivyorejesha. Alipokuta kwamba Nebukadneza alishatengeneza dini ya mfumo wa kipagani imevaa Ukristo, ina majina ya watu wa Mungu. Danieli, Shedraka, Abednego, Meshaki. Ametengeneza hivi ili kuimarisha dini yake. Cecilia, Petro mtakatifu, Dominiki siyo nini, siyo kimefanya nini na kadhalika, kutengeneza kionekane cha kidini. Samani, siko hapa kukuchallenge mkatoliki. Najaribu ni kuonyeshe historia ya jambo hilo ili uone inavyoenda sambamba. Ikatengeneza ibada zile za kimizimu zikivaa majina ya Ukristo. Samani, ibada za kimizimu walitengeneza viungu kisha wakavizungushia ushanga kisha wakaweka pombe ndani. Sasa kaboresha kitaalamu, mwanadamu ni chungu, ni mwanadamu ni udongo. Akazungushia ushanga. Biblia ukisoma akasema mafundisho ni mvinyo. Akajazwa mafundisho. Alafu ushanga. Na kwenye ushanga ndiko kuna sara. Kwenye msalaba hakuna sara. Nebukadneza alifanya hivyo kuimarisha dini yake. Na Rumi ikafanya hivyo kuimarisha dini yake. Ndipo akaja katokea Zerubabeli. Na neno Zerubabeli maana yake aliyewekwa ndani ya Babeli. Ametoka Babeli, amepandwa Babeli kuiharibu Babeli. Kukataa Babeli. Zeru ni kupandwa. Babeli. Zerubabeli. Na natokea mchumbe siku ya leo atakuwa Laodikia. Atapandwa Laodikia. Anatokea Laodikia. Na Laodikia ni mchafuko. Yuko kama Zerubabeli. Alikuwa mtawala miongoni mwa watu, huyo Zerubabeli. Na anatokea mchumbe mtawala kwenye neno la Mungu, ndio kiongozi. Kama Zerubabeli alivyokuwa kiongozi. Leo Zerubabeli si mwingine, ni William Marion Branham. Kule alikuwa Zerubabeli. Leo ni William Marion Branham. Anarejesha misingi ya kanisa. Ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Kanisa wadada wasinyoe nywele. Ni misingi anarudisha. Msingi ukae vizuri. Wadada wasijipodoe. Wasipake wanja midomoni. Wasivae helena vitu vya ulimwengu. Wawe warembo lakini si warembo wa dunia. Wasivalie masuruali. Ni Zerubabeli anaweka msingi. Msingi uwekwe kwanza. Wachungaji hawasomei shule. Huduma. Huduma inaletwa na Roho Mtakatifu. Anarejesha kanisa lirudi kama lilivyokuwa. Atageuza mioyo ya watoto irejee baba zao. Atarejesha kanisa tena. Huku ndiko kurudi kwa kanisa tena.
Unasema kwani wewe ni nani la tano? Tumetoka Katoliki huko huko. Moravia ni huko huko. Pentecoste huko huko. Sabato huko huko. Ndiko tumetoka. Hapa tupo ni madhehebu mbalimbali. Kwani Zerubabeli akiongoza watu wake wa Yahudi walikuwa wanatoka wapi? Babeli. Walikuwa wanatoka Babeli, wanarudi kwao. Na leo tunatoka Babeli ya madhehebu, tunarudi kwetu kwenye neno. Tumekaa utumwani muda mrefu. Tunahitaji kiongozi Zerubabeli arejee kutujengea msingi tena. Hekalu lijengwe tena. Oh, haleluya. Na leo hekalu ni kanisa la Mungu aliye hai. Turudi kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu. Turudi kwenye vipawa vya Mungu kanisani. Turudi kwenye utakatifu, ndoa zisivunjike kama zinavyovunjika madhehebuni. Leo wanatafuta mke wa mtu na mume wa mtu na wanaendelea mle mle kanisani. Leo wanaimba kwaya na wote walishasharatika. Na wanadai wanaenda mbinguni. Ni Babeli. Babeli. Babeli kulifanyika mambo maovu ovyo ovyo. Lakini Zerubabeli akasema hapana. Turudi tujenge kanisa la Mungu. Turudi tujenge hekalu la Bwana. Zerubabeli William Marion Branham amerejesha, ameyakinia moyoni. Anarejesha imani tena. Kama kanisa la kwanza, utakatifu wa kweli. Watu wenye hofu ya Mungu, ambaye hata ukimwajiri kazini, kama serikali ingefahamu, ingekuchukua inachukua watu hawa kuajiri kazini. Ukiajiri wa imani hii ya Branham, hata mia hakuibii. Wana kitu wanaogopa, wana hofu ya Mungu. Hata sindano ya jirani nimepoteza bahati mbaya na tubu. Hata dukani nimeenda nikapitilizwa chenji 100 nitarudisha. Kwa sababu nataka niende mbinguni. Biblia ikasema watakuwa wanajitakasa na watajifanya weupe na watatakasika. Message hii peke yake ndio ina hofu ya Mungu. Hata harusi zetu kwenye ujumbe huu. Sisi kijana hakutani na binti mitaani. Akikutana hatufungishi. Tunarejea ule uzamani. Wataonana kwa ruhusa ya mchungaji tu. Tena hata wana simu zao hawaruhusiwi kupigiana. Tukiwagundua tukawaonya wasikii, hatufungishi. Tulishaamua kwenda mbinguni. Ujumbe wa saa ni mkali sana. Hauhitaji uovu wowote. Unataka watu sahihi wenye hofu ya Mungu, wanaotaka kwenda mbinguni, wenye hamu kama Zerubabeli ameyakinia kurejesha kanisa. Hatuna wachungaji wezi. Wezi wa sadaka za Mungu, wezi wa mafungu ya kumi, hatuna wajisi hiyo. Tunao wale wanyenyekevu hata wana shughuli zao. Yaani wala hawahubiri kwa ajili ya fedha. Yaani umpe fungu la kumi simpe, maisha yanaendelea, ni sawa tu. Wana watatii agizo la Bwana, fungu la kumi na sadaka ni agizo la Bwana. Lakini mchungaji haweki nia hapo. Wala hatafuti vifungu vya kuhubiri ili ashibe. Sasa tuwazia. Ibada zote ni matoleo tu. Matoleo tu. Kesho mkienda matoleo tu. Matoleo tu. Kila kitu matoleo tu. Matoleo tu. Kwani neno la Mungu ni matoleo tu? Hata muda wa kutengeneza mioyo yetu hamna, ni matoleo tu. Matoleo tu. Na wanathamini mwenye nacho wanamdharau maskini. Hayo ni Babeli. Amekuja. Amekuja Zerubabeli. Haleluya. Anaachana na Babeli. Anarudi atengeneze hekalu. Hekalu liwekwe msingi tena. Kanisa la Mungu aliye hai lilisimama Yerusalemu likiwa na Bwana asema hivi. Walikuwa ni watu safi watakatifu. Walikuwa na hofu ya Mungu. Jina la Bwana barikiwe sana. Hivi ndivyo Mungu anarejesha leo kanisa kupitia Zerubabeli.
Leo tuna Zerubabeli. Ilikuwa ni watangazia mjue Zerubabeli leo ni William Marion Branham. Hatusemi tu kama kusema kumuinua mtu. Mungu anatumiaga binadamu kila kizazi. Anatumia binadamu ndio njia aliyochagua yeye. Angamua uhubiri ujumbe kwa upepo angefanya. Angamua uhubiri ujumbe kwa mwanga angefanya, lakini siku zote wakara wa Mungu ni mwanadamu. Mungu ametumia mwanadamu vizazi vyote. Na anayemtumia Mungu amemteka kabisa kiasi cha kwamba hata hahitaji chochote cha dunia. Branham alikuwa anawinda sungura polini apate atunze familia yake alafu anahubiri injili. Branham alizaliwa kwenye nyumba ya magogo iliyotandikwa na udongo. Ile wamechora pale kana kwamba ni magogo matupu. Mimi nimesoma kwa Branham mwenyewe. Sasa nyumba yetu ilikuwa imekandikwa kwa udongo. Ukiona ile kwenye picha ni kama tu mabasi peke yake. Na mabasi ilikuwa imekandikwa kwa udongo. Branham alikuwa mzungu maskini. Familia maskini. Kwao kulikuwa na kibuyu cha kuchotea maji, afu na kibuyu kile cha kuchota chenye mkono. Ndio alikuwa ananywa maji mzungu. Mungu analitaga mjumbe kwa mazingira magumu kabisa. Ndivyo analitaga wajumbe wake wote. Huwa wana mazingira magumu. Mtazame Yohana Mbatizaji. Mazingira magumu. Hajui kuota moto ni nini. Hajui kuvaa suti. Hajui kuvalia kichungaji na ukosi uliopinduliwa mweupe hapa. Hakuwa Yohana. Yeye alivaa utafiki kichaa. Alikuwa na jambo moja kumtambulisha Masihi. Hakuchukuliwa na maisha ya dunia hii na mambo yote hapa duniani. Yashikwa na jambo moja. Muda wote wazo kuu nilikuwa ni kumtambulisha Mwokozi. Na ndiye alikuwa nabii mkuu kuliko manabii wengine wote. Kwa sababu manabii wengine wote walikuwa wanasema anakuja, anakuja. Lakini Yohana pokuja yeye alikuwa amtambulishe. Aseme ni huyu hapa. Na siku moja Yohana kwa kuwa amechukuliwa sana na jambo hilo, wakati anahubiri na hubiri, akashangaza, tazama mwana kondoo wa Mungu achukua dhambi ya ulimwengu. Anaonyesha ajua anaonyesha nini, kumbe roho wa Mungu ameongoza mkono. Afu anashangaa mtu huyo nyenyekevu anakuja. Alafu kwa mara ya kwanza mwanadamu na Mungu wanakutana duniani, wote wakiwa wanadamu. Macho ya kaangaliana mwanadamu Yohana na Mungu Yesu. Macho alipopiga hivi Yohana kanyongonyea. Asema naomba wewe ndio nibatize. Yesu akamwambia kubali hivi sasa kutimiza haki yote ya Mungu. Alikuwa anajaribu kumwambia kwamba umenitangaza mimi ni mwana kondoo achukue dhambi ya ulimwengu. Na kanuni ya mwana kondoo achukue dhambi ya ulimwengu huwa anaoshwa na nabii wa kizazi. Mbona unataka kupindua tena mahubiri yako? Kubali visasa kutimiza haki yote ya Mungu. Akakubali, akamuosha Yesu, akambatiza. Haikupita muda yeye mwenye kashuhudia, nimeona roho wa Bwana kishuka juu yake kama hua. Na sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa kukaa ndani yake. Mara Yesu akatoka hapo kwenye maji akachapa mwendo wake jangwani. Haikupita muda akasikia mahubiri. Huku Yohana amekamatwa gerezani. Ulishawahi kusikia Yesu alienda gerezani? Yohana alikuwa amemaliza muda. Ni kumtambulisha tu. Ndio ilikuwa huduma yake. Ndio maana hakuponya hata mgonjwa hata yote. Hakuponya hata kiwete yote. Huduma yake ilikuwa kubwa sana hivi kwamba Mungu hata kumpa miujiza mingine. Huduma ya kumtambulisha Mungu kwenye mwili. Kusema Mungu wa mbinguni ni huyu hapa. Biblia inasema hiyo ndio huduma kuu kuliko huduma zote. Kumtambulisha Mungu kwenye mwili. Sasa ya leo ni kali kuliko ya Yohana. Mjumbe wa mwisho roho ile ile iko ndani ya Yohana inarudi mara ya pili imtambulishe Yesu siku za mwisho. Haitasema huyu hapa, itasema huyu hapa. Safari Yesu hajavaa mwili mwingine na mjumbe mwili mwingine. Safari ni mwili ule ule mmoja. Ule ule mmoja. Kwa Yohana ilikuwa ni mili miwili mbali mbali. Ilibidi Mungu asichanganye wanadamu kuwa na manabii wawili. Ilibidi Yohana afungwe ili Yesu abaki. Kwa sababu ilianza kufikia kila mtu na wanafunzi. Yohana na wanafunzi wake, Yesu na wanafunzi wake. Mungu akasema sichanganyagi hivyo. Lazima awe mjumbe huyu. Ikaruhusiwa kama Yohana vile amkemee mfalme kama amekosea kamatwe na serikali. Afa kawekwa ndani kwenye nondo. Afu Yohana akaanza kujishuku. Mwanadamu akishapata shida tu
akitoka nje ya uwepo wa Mungu huwa anajirudi ubinadamu. Yohana akajirudi ubinadamu. Kamuulizeni huyo jamaa, ni yeye au tusubiri mwingine? Wewe mbona jana ulisema ni mwenyewe? Ni nini shida zikiingiaga unasahau ulijazwa Roho Mtakatifu? Shida zikiingiaga unasahau ulikuwa chini ya upako. Unarudi ubinadamu, ni shida. Na Yesu alielewa ni shida. Yohana alimshusha Yesu kusema mwambie ni yeye au tusubiri mwingine. Maana yake ameshuku. Kwa nini? Alitegemea yule mtu aliyemtambulisha atacharaza nani, Warumi. Atacharaza madhehebu na atacharaza kila kitu na atatawala. Kumbe alikuwa ni mtawala wa rohoni. Yeye alikuwa hatawali kimwili wanavyowazia. Lakini Yesu yeye akampandisha Yohana. Yohana alipomshusha Yesu, Yesu anaelewa yeye ni Mungu. Yeye akasema mlitoka kwenda kutazama nini? Unyasi kitikiswa na upepo? Asasiye Yohana. Kutikiswa na upepo ni mtu anayehama dhehebu hili kwenda dhehebu jingine. Upepo wa elimu wa dini na muhamisha hamisha. Anasema sio Yohana. Yeye alikuwa kama alikuwa sio unyasi na kutikiswa na upepo. Yeye alikuwa imara, hakujiunga na dini yoyote. Sasa kwa nini mlitoka kwenda kuona huyo mtu ambaye sio unyasi na kutikiswa na upepo? Au mnaenda kuona mtu aliyevaa mavazi mororo, mavazi ya rasmi ya kazi? Sasa Yohana hakuvaa hivyo. Hakuvaa kichungaji, hakuvaa kikuhani. Wapo watu kwenye ofisi za wafalme wamevaa kirasmi kimavazi, sio Yohana. Sasa kama hakuwa Muhammadini, kama hakuwa na mavazi rasmi ya cheo, sasa mlipokuwa mnatoka mlikuwa mnavutiwa na nini? Nini kiliwafanya muende kwa mtu huyo asiye na sifa za kidini? Je, ni kuona nabii? Yes, akamwona sasa ndio namna zaidi ya nabii. Ndakanukuu mara kitatu. Huyu ndiye aliandikiwa haya. Yesu akanukuu maandiko yaliyomhusu Yohana. Oh, jina la Bwana barikiwe sana. Hivi ndivyo vimekuwa ugonjwa kila kizazi. Wanashindwa kumjua nabii wa kizazi. Hakuna mahali popote agano la kale utapata Mungu aliwaahidi wana wa Israeli Musa atakwenda. Chukua Biblia yako uone kwenye ahadi za Mungu, uone kama imetajwa Musa ataenda Misri. Aliandikwa baada hiyo kupita. Lakini wale waliokuwa kwenye tukio wakiwa Misri hawakuwa na jina la Musa. Walijua tu Mungu ataokoa na mkono wenye nguvu. Mkono wenye nguvu kumbe ni mtu. Amina. Amina. Kwa nini? Huyo mtu alikuwa mkono wenye nguvu, akinena yanatendeka. Kuwe chawa ni chawa hizo. Kuwe vyura ni vyura hao. Fimba kitupa ni nyoka. Akipiga maji ni damu. Mkono wenye nguvu. Kile Mungu alifanya ni ajabu. Mungu alimwambia Musa, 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 vua viatu vyako. Mahali hapa ni nchi takatifu. Mungu alikuwa ameshuka. Sasa nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Nami nimeshuka nipate kukutuma. Mungu kutuma na ingiaga tani. Musa wakati anaongea naye hakuelewa kinachoendelea. Kumbe ile nuru inaingia pole pole, inazidi kuisha, hajui. Huko anaongea naye inazidi kuisha. Kumbe Mungu anavaa miguu ya Musa, mikono ya Musa, mwili wa Musa, macho ya Musa, fimbo ya Musa, maneno ya Musa. Musa anashangaa nguzo ya moto haipo, kumbe yote imetumbukia. Babu wa miaka 80 anachukua mke wake anaweka juu ya nyumbu. Wanaenda Misri. Musa unaenda wapi? Naenda kuiteka Misri. Babu wa miaka 80. Inchi ya Misri ina usalama wa taifa. Inchi ya Misri ina jeshi. Lakini anaenda kuvamia mtu huyu? Alivamia hakuvamia? Walifyata mkia pamoja na jeshi lake. Kwa sababu alipoenda vita hivyo kwa napigana navyo ni vya rohoni. Nao wana silaha za mwilini. Wewe mwenzaka kinena vyura dakika 5 zimejaa kuanzia hapa hadi Dar es Salaam. Mtu huyu utapiga risasi namna gani? Akiongea sauti moja, inzi wamejaa mpaka kwenye sufuria la ugali. Mpaka kwenye sufuria la mboga. Mpaka kwenye sufuria umefika samaki, ni mainzi matupu. Unapiganaje huyo na risasi? Mtu huyu
alihangaisha Misri mapigo 9. Pigo la mwisho lilikuwa kiboko. Wazaliwa wote wa kwanza Misri wamekufa, mpaka kwa Farao mwenyewe kuna msiba. Hakuna leo uzuri msiba wa mwenzake. Kila nyumba ilikuwa na msiba. Mtu huyu paka Farao kanyosha mikono, basi Musa, acha tu aende. Mtu huyu sababu ni nini? Ahadi ni mkono wenye nguvu. Mungu alituma mkono wenye nguvu, na mkono wenye nguvu ukavaa mwili wa babu kizee. Hata leo ugonjwa ni kutojua nabii Branham. Madhehebu hawajui nabii Branham. Na Mungu amemwahidi kwenye Biblia kama alivyomwahidi Musa. Sasa nikuulize, kwa nini watu walishindwa kumjua Yohana Mbatizaji na huku ni wanadini? Tena wanasoma vitabu vya manabii kabla Masiha kuja, atakuja Elia. Wanaichunga vizuri kabisa isiwapite. Wamekuzwa hivyo tangu utotoni. Walawi wanashughulikia maandiko, Masihi kabla hajaja atakuja Elia nabii wa Bwana. Wanasisitiza kila sabato, wananukuu, huyo Elia kija milima na vilima vitashuka, mabonde yatainuliwa, palipoparuzwa patalainishwa, palipopinda patanyoshwa, na nchi yote Yerusalemu itakuwa tambalale, na mahali ambapo pana mchanga patabubujika maji, na Bwana atalijia hekalu lake ghafla. Wakasema inatupita aje hapa? Yule Elia mtishi aliondoka na gari la moshi likamchukua kwenda mbinguni, gari la moto. Anavorudi anarudi na vijiko kupangua milima na magreda na maskaveta, ili nchi ya Yerusalemu iwe tambalale. Maana maandiko ndivyo yamesema, milima na vilima vitashushwa, mabonde yatafukiwa. Sasa ungesoma hayo maandiko, kwani ungeelewa nini zaidi ya hapo? Ni hivyo tu, ungejua kumbe nchi itakuwa. Wakajua Mungu anarejesha Edeni tambalale na waridi zitaota, na nchi itabubujika maji. Wakaelewa sasa, na atakuwa sasa hakuna mvua kunyesha, maji atakuwa na bubujika yote na kuwa bustani. Sasa ni kwambie, Mungu alipokuja kutimiza neno lake, alitimiza kirahisi sana, paka wasomi wakarivuka. Yani wakariruka, hawalijui. Hawajui ni lenyewe hilo wanaoruka. Anakuja Elia, roho ya Elia ndani ya bibi kizee Elizabeth. Miaka 70 hajawahi kuzaa. Haleluya. Na inatokea ni ono la mtu mmoja akifukiza uvumba mchana Zekaria, na Mareka akamtokea. Ono la mtu mmoja. Na ni jambo la tukio nzima la Yerusalemu, taifa zima, lakini inatokea mtu huyu. Usihofu Zekaria. Mkeo Elizabeth atazaa mtoto. Na jina utamwita Yohana. Na kwenye maandiko hakuna Yohana. Haya sasa. Jina la Yohana imeandikwa baada ya kuondoka. Ndio akina Mathayo wakaja wakatuandikia injili. Lakini kabla akina Mathayo waandike injili, huku nyuma ilikuwa inaishia Malaki 4. Walikuwa kifungua hawaoni Yohana. Na leo ugonjwa sasa, tuonyesheni Branham kwa Biblia. Unasema yemwe. Bado ugonjwa ni ule ule. Mungu haandikagi majina ya manabii kwenye Biblia anapowatabiri. Huwa anakuja anaandika akishapita. Haleluya. Hakuandika Musa akapita ndio akaandika. Hakuandika Yohana akapita ndio akaandika. Kule nyume nilisema tu sauti ya mtelinkani, roho ya Elia basi. Afa natokea kwa ono la mtu mmoja, na Mungu akaona atasema. Ngoja nimfanye jambo, akafanya bubu. Alivyotokea akasema, Bwana Zekaria, ulivyokuwa unaendesha ibada, mambo yameendaje? Mungu ameona tafumbua siri. Mungu ni msiri. Kanuni ya Mungu ndio unapaswa uichukue. Usiwaku nasema sema mipango yako ya maisha, shetani anaivurugaga. Hata umepata dada diri fulani screen unauza nyanya screen, usisema semage. Ni siri yako. Ukaanza kusema shetani ameshawahi, ameshavuruga. Mambo ya Mungu mengi amefanikiwa, Mungu hasemaki. Anafichaga kwa sababu anajua na adui yake. Basi angalia.
Yohana, kumba na kuja. Elizabeth mjamzito. Miezi sita inapita, Maraka yule kwa Maria mpya. Utapata mimba. Utazaa mtoto. Jina umuite Yesu. Na kwenye ahadi hakuna jina Yesu. Hayo majina analetwaga kwa siri. Jina huyo mtoto ni Emmanuel. Ndio Masihi. Usimuite Masihi. Usimuite Emmanuel. Umuite Yesu. Amina. Kwa lugha ya Kiebrania, Yahshua. Yesu anaitwa Yahshua. Amina. Ndivyo umuite. Ni mtu huyu? Mmoja. Yusufu anatia shaka inamtokea kwa ndoto. Ndoto. Usihofu kumchukua Maria mkeo. Mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amina. Kwa alafu nikwambie, na kusakizia kesi. Torati itampiga Mariam mimba haramu. Kwa kuwa mimi nimeifanya, chukua hiyo kesi. Ionekane wewe umekosea ndoa. Amen. Haipiti hata madhabahuni kubariki wala kuvaa shera, torosha. Amina. Mungu ni wa ajabu. Njia zake zingine zimepinda pinda. Akikuongoza ndio ziko hivyo. Yusufu siku mbili tatu anaona anamke ndani na ni mjamzito. Unafikiri alimlaumu vipi? Yaani huyu baba huyu. Tulikuwa tunamheshimu. Unajua vingine Biblia hajaandika tu, lakini ukiangalia mazingira vilikuwa ni vigumu. Sasa niwaambie, wengi hamjajua. Hivi unajua Yesu alikuwa anamuita mwana haramu? Na jina yote hayo Yesu aliitwa. Usikie Wayahudi vile vyenye vyeo vikamwambia Nikodemu, umeona ni nani naye muamini katika viongozi? Vinamlomo Nikodemu anavomtetea Yesu. Navyo vikasema, hivi tumekutuma Nikodemu, wewe ukapeleza yule jamaa. Unasema hajanena mtu kama yeye. Umeona ni nani kwa viongozi anamwamini kama mtu yule? Watu wasiojua Torati wamelaniwa wanamfuata mtu huyo. Alafu mbele vikasikia kijana mmoja ameponywa macho anaona, vikamwita. Ati wewe unasana nani kupa kuona? Sasa ni yule mtu anaitwa Yesu nini? Sasa mpe Mungu utukufu, ndiye alikuponya, yule ni mwenye dhambi. Alafu vikamwambia, unajua sisi hatujazaliwa kwa zina. Ni kweli. Ni kweli. Yaani kuonyesha Yesu amezaliwa? Yesu alikuwa na sifa mbaya enzi yao. Hakuwa napendwa hivi tunavyompenda Yesu. Wao kwa Yesu ilikuwa ni chukizo. Kwa Torati ni mwana haramu. Kwa sababu mama yake amepata mimba nje ya ndoa. Ilikuwa hiyo apigwe mawe. Ila Yusufu kafanya yeye ndiye amempa mimba. Ili kumlinda. Mambo ya kiungu yanaendelea kwa mtu fulani au wawili, kumbe yanahusu dunia nzima. Yako pale Yusufu na Mariamu wanahangaika na lile jaribu, na Mungu ndiye amewapa lile jaribu. Wasia binti mdogo ni bikira, ndio ametoka kwenye usichana amechumbiwa. Kesho Mungu akamsakizia kesi kubwa ya kujibu ambayo ushahidi haupo, ni yeye mwenyewe. Binti yako ni mjamzito nyumbani. Alafu nasema wewe dogo vipi? Asa hewani tu nilikuwa nimekaa nikaona yeye, ndasema hata kudanganya hujui. Mariamu alikuwa na wakati mgumu wapenzi. Kwa sababu kwa Biblia ilikuwa hakuna mwanamke aliyewahi kupata mimba bila mtu. Tangu Hawa mpaka wakati huo, Mariamu amepewa kesi kubwa na Mungu kutetea kitu ambacho hakina mashiko. Unasema hiyo ni nini? Nilikuwa natoka mtoni, naingia tu hivi, nikasikia nyuma yangu shwa, nageuka hivi, naona mtu anatokea kwenye mwanga, anasema ni Gabriel, na anasema anapata mimba. Nimeshangaa tu miezi mitatu minne. Unaambiwa hivi, Torati ilisema, ukizaa mtoto mzaliwa wa kwanza, nawe ni maskini, unapomweka wakfu, atolewe njiwa, maskini. Akiwa tajiri atolewe kondoo. Na kuuliza, Yesu alitolewa nini? Njiwa. Nabii anasema walikuwa wanaenda hekaruni kuwaweka watoto wakfu kama kina mama wanavyoenda kliniki kuwapima watoto. Anasema siku hiyo huwa kila tajiri na mwenye uwezo amemnunulia mtoto wake nani nzuri, taulo nzuri. Mnaita leo nini? Yale mablanketi ya watoto. Bebe shio nzuri sana ya bei. Ansa Yusufu na Mariamu ilikuwa ni mtandio kanguo kaovyovyo. Afu alikuwa anamngonga mgongoni.
wako na Yusufu natunjiwa hapa tuwili. Na mtoto mwenye kumbe ndio mwokozi wa dunia. Afu Mungu amewafanya wawe duni hivyo. Niwaambie, daima tu kanisa tudogo na tuaovyo kama hivi ndio Mungu anatembelea. Mungu hapatikani kwa vitu vikubwa vikubwa vinavyong'aa, vyenye minara mirefu na vyenye sifa kubwa na mkubwa fulani wa cheo anasali hapo, unafikiri ndio kibali cha kwenda mbinguni. Kanisa la Yesu likuwa vichochoroni. Twende mbele tu. Yesu huyu sasa amekuwa, hawakujua ndio Masihi. Mtu wa kawaida mdogo sana, wa kawaida tu, hakujiunga na dini yoyote. Kanisa lake likawa kama liko vichochoroni. Mara leo Matai, kesho Mkinga, kesho kutwa Kirando. Kanisa lenyewe halitulii. Kesho Sumbawanga kwa mguu. Napetembea hapa kuna choka. Na ilikuwa ikifika sasa nifuate. Amemaliza. Hivyo. Hivyo una duka na kile kitu uza nifuate. Injili ya Yesu ilikuwa ngumu kuliko tulionayo sasa hivi. Sasa ikawa hivyo. Ikabidi wajadi hivi huyu jamani nani? Hata Yohana ikabidi atume. Muulizeni hivi huyu jamani hivi ni yeye? Wakaenda. Yohana ametutuma yuko gerezani, kwa lugha nyingine. Yuko gerezani hata hujaenda kumuona. Mwana kwa namkumbusha Yohana yuko gerezani ili aelewe. Ametutuma eti ni wewe au tusubiri mwingine? Yesu akasema kaeni kwa mkutano. Wakakaa kwa mkutano, akamalizia mwishoni. Asa nendeni mkamweleze Yohana mliyosikia na kuyaona. Vipofu wanaona. Viwete wanatembea. Maskini wanahubiriwa habari njema. Akasema heri mtu yule asiye na mashaka nami. Amina. Amen. Amemaliza. Hakusema mimi ndiye. Alinukuu kazi anazozifanya. Na kuuliza wewe ndugu wewe ni nani? Kumbe wewe ni daktari. Mtu muungwana hawezi kusema mimi ni daktari. Asa huwa nasaidia wagonjwa pale kwenye kituo cha afya. Huo ni unyenyekevu. Amina bwana. Ndivyo Mungu alivyo. Yesu akusema unajua mimi ndio Masihi. Asa mwelezeni Yohana, vipofu wanaona, viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema. Yohana alivyoenda kumwambia ni nabii, akaelewa Isaya 35. Biblia inasema mtieni nguvu yeye aliye na magoti yaliyolegea. Waambieni Waisraeli wajipe moyo, Mungu anakuja kwenu. Viwete watatembea. Yohana akaelewa kumbe huyo ni Masihi, akatoa na wasiwasi kwamba hata nikifa nimemaliza kazi. Ha. Mungu kila kizazi anakujaga kiufichi. Anakueleza tu kazi anazofanya. Wala Branham huyu anayesema sio kwa amekuja kusema unajua mimi ni nabii. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa anasema mimi ni ndugu yenu mwenye dhambi aliyeokolewa kwa neema. Sio tu kusema mwenye dhambi, alikuwa anasema mkuu wa wenye dhambi aliyeokolewa kwa neema. Aliyezaliwa kama si kwa wakati wake. Asa sina sifa yoyote na familia yangu ikiwa pagani. Nasi tumekuwa baba akiwa mlevi na nyumbani ilikuwa chakula ni shida. Nami niliingia shule na kaptula ya kwenda shule, ilibidi wachukue koti la baba wachane kwa mikono, washone kwa mikono nipate kaptula ya kwenda shule. Nami hata sikufaulu darasa la 7, nilishia la 7, hata elimu sina. Branham mkisoma hata vitabu vyake vya Kiingereza, ni mzungu Marekani, Kiingereza tunamshinda tuliosoma hata huku Tanzania. Ameongea Kiingereza cha kishamba. Anasema I seen you yesterday. Hicho ni Kiingereza. Mwalimu yuko hapa. Baba huyu ni mwalimu. I seen you yesterday. Ni Kiingereza. I know it you. Hakuna Kiingereza cha hivyo. Ukichukua jumbe za Branham za Kiingereza ukiingiza kwenye kompyuta ambayo wameiseti isaishe Kiingereza, inapigaga mistari miekundu kwenye lugha ya Branham mote. Kuonyesha hiki sio Kiingereza hiki. Nicho Branham alikuwa anaongea. Alafu huyo mtu mnyenyekevu alikuwa anaweza kusimama hivi, akajua ulikozaliwa na kabila yako ni nini na una shida gani. Afa nakwambia unaona hicho kinachokuambia unaweza kujua ni nini? Maana mimi sikufahamu wala mimi hunifahamu. Lakini hicho kinachofanyaga hivyo kinatambua watu waga ni nini? Alikuwa ndio maswala nao hapo. Amina bwana.
Asa labda utasema nimesoma mawazo yako. Ameniambia nigeuke. Na huyu aliyekaa nyuma yako ni mke wako na ana shida kwenye ini na umempeleka hospitali na daktari kapima kakuta ana shida na wamemkatia tamaa. Unaweza kujua hicho kichogeuka yeye alikuwa anageuka kwa Sara, afa anasema Sara anacheka. Unaweza kujua kwamba yuko hapa? Branham alikuwa mnyenyekevu sana. Anajaribu kuwaonyesha watu Mungu alivyo na alivyo mnyenyekevu, si mkuu mwenye sifa. Afa amekuja kiajabu, akaondoka kiajabu. Lakini ujumbe aloacha, rudini kwenye kanisa la kwanza. Zerubabeli, mkono wake utajenga, utaweka msingi na mkono wake utaweka kifuniko. Leo tuna ahadi hiyo ya marakine Elia nabii. Madhehebu wanapuuza. Hawajui. Sasa niwaulize wengine hapa wana dini mnanisikia. Hivi Mungu leo akitaka kunyakua kanisa na kuna Katoliki Pentecostal Assemblies ananyakua kanisa lipi? Maana kuna paso kuwe imani, ubatizo, Bwana, kanisa, iko wapi? Maana Katoliki peke yake imegawanyika. Kuna Katoliki aina mbalimbali kulingana na watu wanasemaga tuko pekee, hawajajua kwa sababu uko kijijini. Sabato peke yake imegawanyika, iko vikundi zaidi ya vitano. Pentecoste ndio usiseme zaidi ya 100. Kanisa liwe moja lipi? Manake huu ni mchafuko. Sasa Mungu lazima atume mtu kwa mfano wa Zerubabeli atutoe kwenye mchafuko. Kuwe na mtu ambaye ana ujumbe wa kututoa kwenye hitilafu za madhehebu, afurejeshe kwenye ile kweli. Atume mtu kama Nuhu aje aongee ujumbe wake, ugeuze wanyama wote, kila mnyama arudi safinani. Siku za Nuhu ilikuwa za ajabu. Jamaa anachunga ng'ombe, anashangaa ng'ombe hao wametazama na wawili wanarusha na mikia. Hao. Wewe. Kuna kitu kimewaita safinani. Watu walipotelewa na mifugo. Mwingine ana mbuzi, mwingine ana kondoo. Oh, wanachanja mbuga hao, anarudisha hawarudi. Leo ndivyo wachungaji wa madhehebu wamepata shida. Kuna kitu kimetuita. Hao, tunaamini ujumbe huu mpaka wanatushangaa. Kwamba hivi hao kuna nini? Kuna kitu kimetuita. Nguvu ile iliyoita wanyama mbalimbali waingie safinani. Ndio nguvu imetuita tutoke madhehebuni, tuingie kwenye safina ya ujumbe. Kuna kitu kimetuvuta. Mungu na bariki. Zerubabeli, ujumbe na nabii wa kizazi, amekuja weke msingi. Sasa alisema mikono ya Zerubabeli itaweka msingi, kisha mikono yake ndio tamaliza. Sasa natani wasomee mara ambapo anasema mjumbe wa siku za mwisho ndiye ataweka kifuniko. Huduma yake ni kuweka jiwe la kifuniko ambalo Zekaria alitabiri. Niliona jengo likiweka kifuniko na ile jiwe la kufunika lilishuka kutoka mbinguni likiwa na vigeregere vya neema, neema, neema ikalie. Tunaokolewa kwa neema. Si kwa matendo yetu, si kwa uzuri wetu, neema imetuhurumia. Na watu wao wanauliza, unajua siku ya unyakuo watakuwa wawili, moja atwaliwa, moja achwa. Kwa masikitiko na kwa unyenyekevu nasema hilo limeshafanyika tayari. Hata wanafunzi walikuwa hawaelewi paka Yesu awaambie kwamba hiki na hiki ndio hiki ndio sasa. Ala. Hata Yohana alikuja wanafunzi walikuwa hawamjui. Ndio Yesu anawaambia Elia amekwisha kuja wala nao ni wanafunzi waamini. Ndio anasema ala, kumbe alishapitaga. Tulidhani ndiye anakuja. Na kumbe wewe ndio Masihi. Yalishapita hawa. Hivi nasema hii wengi hamjui. Mlikuwa wawili dhehebuni, watatu wangapi ulishatwaliwa, wengine wamebaki.
Wanawake wakisaga manake mko kwa shughuli za vyama na kadhalika kwenye dini moja. Unatwaliwa, wengine wanabaki. Mnasafiri pamoja kwa maisha hawa ya kawaida. Mmoja ametwaliwa, mwingine amebaki. Ina sort, ina yenye inachagua. Hivyo ndio wanabaki. Hivyo ndio wanabaki. Sasa watu wanaichukuaga kama tukio la kufumba na kufumbua ndio kunyakula ndio wanabaki. Ni sasa hivi. Ni wangapi ulikuwa nao sehemu moja, alafu wewe imekuchagua ukaona ujumbe wengine hawajaona. Hatumejaribu kuwaonyesha, hawaoni. Mungu anafanyaga mambo kwa njia rahisi, paka mteule mwenyewe uwae kama inataka kumpita, kwa kuwa ni mteule ndio inamrudi na sawa wewe. Si hapa. Na anasema ala, hivi ndivyo vinachagua. Na nikwambia ilivyo. Ikikukamata haiachagi. Hivi lishawashika, haiji kuachia. Na Yesu aliweka kiapo. Yeyote aliyekuja kwangu sitamtupa kamwe. Na yeyote aliyekuwa mikono ya baba yangu hatapotea, kwa maana baba yangu ni mwenye nguvu. Hii nguvu ya ujumbe ikikushika huingii dhehebu lolote. Na inafutiliaga mbali ni ani mwako madhehebu yote. Inakuonyesha ni ujumbe tu. Na huwezi kaingia dhehebu lolote. Yenyewe inakamataga. Siku ile Yesu alilisha watu mbalimbali mikate mitano na samaki wawili. Siku ile watu wakakaa kwenye vikundi hapa 100, hapa 50. Waliendelea kujadili kumkamata Yesu na wamtawaze awe mfalme. Wakati wanawaza hayo, Yesu anaelewa hao wanawaza kibinadamu. Mimi sio mfalme kibinadamu hivyo sasa hivi. Mimi sasa hivi ni mfalme mioyoni. Kuwa mfalme ni kwenye utawala miaka 1000. Sasa hao wanataka wafanye kitu ambacho sio. Yesu alichofanya, akamwambia Andrea, mwite Petro. Amina. Petro alikuja, mwite Mathayo. Soma Biblia pale anasema walianza kuitana kwa siri. Wananongonezana kwa siri. Bwana anakuita. Bwana, ndio message hii. Tukiwa kwenye madhehebu hapa. Bwana ametuma ujumbe, unatuita kwa siri. Sasa usikie. Naomba mnisikie vizuri. Kila kitu kwa Biblia kina maana na kina sababu. Sikiliza. Yesu, Biblia inasema walipomkusanyikia akawashurutisha. Kushurutisha maana yake kulazimisha. Akawashurutisha kuingia kwa mashua. Labda Andrea au Petro anasema, unajua bado bwana tunagawana na sana, kwambia ingia. Ingia mara moja. Tena kwa kwa kushurutisha. Biblia inasema kulikuwa na mtumbwi huu. Maana yake kanisa hili. Mtumbwi maana yake kanisa. Ingieni. Waliingia wale aliowachagua yeye peke, wao peke yao. Jamaa aliendelea kula mikate. Soma Biblia pale, sasa walilala pale pale. Na kumbe wanafunzi wameondoka na Yesu ameondoka hawajui. Wanaendelea na mikate. Leo ndio hiyo mikate tunasikia. Mara kurusha vitambaa na mafuta, wanaendelea kula mikate. Waendelee. Kumbe Mungu ameshatorosha watoto wake. Amewaingiza kwenye mtumbwi huu. Kesho yake jamaa wameamka wakaanza kuulizana. Kwani alielekea wapi? Wanasema tuliona kama wanafunzi wanaenda peke yao. Na Yesu alienda wapi? Taarifa zikaja Yesu amevuka Kapernaum. Biblia inasema wafanyabiashara wa mtumbwi walikuwa Tiberia kama hawa bodaboda, wakasikia watu wanatangatanga kule ufuoni mwa bahari, wanataka waende Kapernaum. Biblia inasema wakaenda kuwatoza hela nauli. Leo wanatoza hela kwenda mbinguni. Wakaanza na mtumbwi. Haya Kapernaum. Wanaotaka kuingia Kapernaum. Haya toa shilingi kadha. Na mtumbwi wa jana wa Yesu ulikuwa ni bure. Lakini wa Tiberia hao wafanya biashara ni pesa. Utaingia kwa pesa, ubatizo kwa pesa, kuafu kufanya ibada mfu ni pesa. Kila kitu ni pesa. Hiyo ni mtumbwi wa Tiberia, wafanyabiashara wa Tiberia.
Mtumbwi uko huu mmoja. Kanisa moja, imani moja, Bwana moja. Hivo kila kitu Yesu alichokifanya katika maisha yake ilikuwa ni mfano na vivuli na unabii. Wewe utavisoma kidhani ni kawaida tu, lakini kumbe vimeficha siri fulani hapo. Mungu abariki sana. Ngoja niseme habari za mjumbe huyu. Ketini mnisikie. Mungu alishaamua kutupa siri zote. Hata usijari, si kuombea wagonjwa, mnapona bila kuombewa. Nikwambie, na utashuhudia, utanipigia simu. Tukitoka hapa tukidu nyumbani utasikia kuna kitu cha kiungu kinakusindikiza. Afu kuna raha fulani haishi. Afu kama vile upige mayowe. Afu kuna amani iliyomaliza mambo yote. Mizigo yako yote na shida ulizonazo utashangaa zimeisha zenyewe. Zenyewe. Hata unadaiwa madeni yatalipika kirahisi kabisa. Kabisa. Huwezi kuhudhuria mkutano wa Mungu. Mungu akuache unateseka. Mtapona magonjwa, mtatatuliwa shida zenu, mtabarikiwa. Subiri wapenzi. Subirini mnisikie. Mungu alivyo mwingi wa rehema. Huwa tunaisoma Biblia kama vile kitabu gazeti. Biblia ni neno la Mungu. Limefufiwa. Lina upako. Lina nguvu za Roho Mtakatifu. Ni neno lilo hai. Unasoma Musa akaenda mlimani Sinai. Mungu akamwita ampe mbao mbili za amri za sheria ambazo ni neno la Mungu. Mungu mwenyewe ndiye akazichana zile mbao kwa kisu cha nguzo ya moto. Mungu mwenyewe akaandika kama welding wanavyochomelea umeme wanavyochomelea, akachimba lile jiwe, herufi zilikuwa za kuchimba. Akaandika amri kumi. Mungu mwenyewe akamwambia Musa chukua. Ni neno la Mungu. Limetengenezwa na Mungu mwenyewe. Limepasuliwa na mikono ya Mungu mwenyewe. Limeandikwa na mkono wa Mungu mwenyewe. Musa akabeba. Mfano wa agano la kale na agano jipya. Ilikuwa vipande viwili, ndivyo Biblia ilivyo, ni vipande viwili. Akawa ameshika. Ni neno takalo hukumu wanadamu wote wa Israeli, kama Biblia inavyohukumu dunia yote. Kama Yesu alivyo ndio huku, Yesu ndiye atahukumu dunia yote. Zile mbao mbili zilimwakilisha Yesu. Neno la Mungu ni Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Musa kazishika. Kurudi kwa wana wa Israeli, wametenda dhambi. Wameageuza Mungu yule wa kwao aliyotoa Misri ati ni ng'ombe. Wametengeneza ng'ombe wa dhahabu wanaabudu. Vile tumegeuza mambo ya Mungu tukayaweka katika maisha haya ovyo. Tukishi ovyo ovyo na huku tukisema ni dini. Na tuko mbali na yeye. Ni mfano wa ng'ombe wa dhahabu. Tuna mawazo ya kijinga ya kidunia hii, afu huku tumejiunga tuna dini, hata Mungu hatuna. Na ilikuwa wote tuangamie. Lakini Musa yuko hapo. Akaja akakuta anaabudu ng'ombe. Musa alichofanya, akachukua zile mbao mbili zote, akapiga ile sanamu. Pa! Mbao zote zikateketea, zikavunjika, na sanamu nayo ikateketea, ikawaka na moto. Na mbao zimeteketea, maana yake nini? Na Mungu ameshughulika ku. Ni Kristo aliyeteketea msalabani na dhambi. Ni Kristo ambaye Mungu mwenyewe amemleta. Na akafanyika neno mfano wa mbao mbili. Na utahukumiwa kwa neno lake. Na akaja akachukua dhambi ya ulimwengu, na yeye mwenyewe akafa. Mbao za Mungu zikaharibika. Sasa usikie. Mungu alipona mbao zake zimeharibika na zimevunjika, hakumlaumu Musa. Musa alikuwa nabii, alikuwa anatenda kiunabii. Akamwambia Musa, chukua mawe mengine, chonga mwenyewe kwa nguvu zako za kibinadamu. Unasomaga Biblia unafikiri Mungu anafanyaga vitu gani hivyo? Chonga mwenyewe sasa za kwako zifanane na zile za kwangu.
zitengeneze mbao sasa wewe mwenyewe. Ukishamaliza niletee hapa uzianike, nichimbe sasa. Musa akatengeneza yeye mwenyewe za kuchonga kibinadamu. Afa akaenda kuzianika mbele za nguzo ya moto, ikachimba maandiko mengine. Amina. Baada ya Kristo kuvunja dhambi za dunia na yeye mwenyewe akafa, Mungu ana mbao zingine zilizotengenezwa kibinadamu, zikazaliwa na Charles na Ella Branham. Mbao za kibinadamu. William Marion Branham. Afu Mungu akaweka maneno yote ya Yesu ndani ya huyo mtu. Haleluya. Ndio maana leo ujumbe Branham anasema, mbao mbili zingine. Ndizo zilizowekwa kwenye sanduku la agano. Ndio zilizokaa madhabahuni. Ujumbe wa Branham ndio leo utausema miaka yote. Ile za kwanza Mungu alizotengeneza zilikufa Kalvari. Amen. Hizi ni za pili. Ili umpate Mungu leo, soma mbao za pili za Musa. Ndio amri utazipata. Mungu atakumkiza ziki kwa ujumbe wa William Marion Branham. Hizo ndio mbao mbili leo unapaswa uzisome. Lakini dunia haielewi kinachoendelea. Yesu akafa, akafufuka. Akatokea baadhi ya waumini akiwa na sura ile ile na mwili ule ule na nywele zile zile. Amina. Na mtu yule yule. Mwanzo akasema msiniguse, baadaye akajasema mwaweza kunigusa. Kwa sababu mzimu hauna mifupa wala hauna nyama. Mwaweza kunigusa. Na Yesu alikuwa anagusika na alikuwa mtu kabisa. Yule yule na nywele zake vile vile. Wanafunzi hao baadhi ya kina mama wakakimbia kwa kina Petro na wanafunzi wengine. Tumemwona Bwana, amefufuka Bwana. Sina nini? Yesu hakuwatokea kutwa. Tanga vyotokea asubuhi ya mashariki, jua linachomoza. Mchana wote kutwa Yesu hakutokea. Biblia inasema wakawa na wasiwasi na maswali mbalimbali. Tumekuwa na vizazi vya madhehebu hapo katikati tangu Yesu aonekane Yerusalemu. Kutwa ni majira yote ya injili. Yote hii tumekuwa nayo injili. Ndio madhehebu yametokea, maswali ya mashaka shaka. Kila kikundi nasema bwana unajua hivi na hivi. Tumekuwa na dini hazina nguvu za Mungu, ni mawazo wazo tu na seminari na chuoni na theolojia. Lakini wakati wa jioni wanavunjika na moyo. Na leo ni wakati wa jioni. Wakati wa jioni Kleopa na ndugu yake wakasema la, tumaini letu limekwisha. Tulikuwa tunadhani huyu mtu atakuwa mtawala, lakini leo ni siku ya tatu watu wetu wa dini walimuua. Atuambia angefufuka lakini hajafufuka. Wanawake wa kwetu wametuambia kwamba huyu mtu tulimuona, mbona sisi hatujamuona? Sasa ni saa 9 hii. Inaenda saa 10. Wakaamua kuondoka Yerusalemu, warudi tena kwenye shughuli zao za kila siku. Miaka ilishapita. Mimi walinitengaga na kanisani jamani, nilikuwa kiongozi. Hivi leo naenda kusali wapi tena? Huyu jamaa ndio ameisha hapa sasa. Wakati wanaondoka, wanamaliza mji wa Yerusalemu, wanaingia kwenye kamsitu kidogo kanjia kanao kwenda Emau. Mtu fulani anaosikia wanavyoongea, anajiunga na ule msafara. Mnaongea habari za nani? Huyo hakuwa Yesu, alikuwa ni ndugu. Alikuwa na sura ya ndugu. Yesu alikuwa anamfahamu. Biblia inasema wakamkunjia nyuso. Kwamba wewe ni mgeni, hujui yaliyotendeka Yerusalemu. Jambo kuu hili limetendeka, wamemuua mkuu. Wakuu wa dini wamemuua huyu mtu anaitwa Yesu. Wanamwambia huyu mtu. Wakamkunjia na nyuso. Wewe ni mgeni, hujui yaliyotendeka hapa. Tulidhani huyu jamaa atakuwa mtawala jinsi alivyokuwa anatenda miujiza hizi. Na sasa kwa hiyo huyo mtu ilikwaje? Wanaenda kuongea, baadaye akageukia akaanza kuwachapa injili. Enyi msioamini yote manabii waliosema, mbona mna shingo ngumu? Je, Kristo haikumpasa atendewe hivyo? Kaanza Kristo alizaliwa bikira, akasema ndio. Sasa imeandikwa katika Isaya, Mungu ataleta ishara kwa bikira. Mnaamini alizaliwa na bikira wasa kabisa. Na Biblia inasema angeingia Yerusalemu akiwa amepanda punda na mwana punda. Je, alifanya hivyo? Alifanya hivyo.
Biblia inasema alikuwa anawaambia unabii na matukio, unabii na matukio, unabii na matukio. Sasa je, hakulia msalabani, Mungu wangu mbona umeniacha? Na wamezua miguu na mikono, na wananikodolea macho na kadhalika. Ndio alilia hivyo. Je, nguo zake kupigia kura walipigia? Akawaambia matukio yote. Sasa niwaambie. Je, hakuzikwa pamoja na matajiri? Ndio. Hakuuawa pamoja na wahalifu? Anana kabisa vyote. Sasa mbona vyote vimetimia? Sasa kufufuka kuna gomaji. Sasa andiko la kufufuka linasema hutamwacha mtakatifu wangu aone uharibifu. Nalo Daudi alisema, nalo mnasemaje? Mnakosaje kuamini kama yote yametendeka, ili takosaje kutendeka? Wakafika Emau. Yaani mahubiri dakika ngapi wanashangaa amefika. Kumbe ni mahubiri ya muda mrefu lakini safari imekuwa fupi. Amina. Nahubiri hapa masaa 3-4 mnashangaa tunasema tumemaliza saa. Ah, bado ilikuwa tunataka tusikize. Tabia ya Yesu iko jinsi hiyo hiyo. Neno lake huwa ni tamu. Huchoki kusikia. Haichoshi. Unapenda usikie na kusikia. Basi. Wakona mgeni anatupitiliza. Ni ndugu. Ni ndugu. Jioni akawa Yesu ni ndugu. Asubuhi alipofuka alikuwa Yesu mwenyewe. Jioni ametokea kina Kleopa ni ndugu. Yaani mwanadamu wa kawaida, lakini ananena neno kama Yesu. Ila ni mtu. Asubuhi alikuwa ni Yesu. Jioni ni ndugu. Ni mtu. Leo utamwona Yesu na kanzu na vazi la mashariki. Utamwona ni ndugu. Na atakuja akiwa ndugu. Kumtambua tabia zake. Tabia ni zile zile. Branham tabia zake mpaka wazungu wakauliza, hivi wewe ni masi? Hivi mpaka mtu anakuuliza hilo swala ameona nini? Na mzungu ni mtafiti sana. Na kwa kumuuliza Branham, hivi wewe ni Kristo? Nini kiliwafanya uulize hilo swali? Ni kuona tabia ni zile zile. Branham alikuwa akifanya muujiza kwa nguvu za Mungu. Sasa usimwambie. Leo wanatangaza kwenye runinga. Ehe, huyu mwanamke amekaa miaka mingapi bila mtoto? Alivyokuja kwangu. Tabia ya Yesu ilikuwa rafiki, mbona huingii kwenye maji upone? Au anataka kuingia mwingine ananitangulia? Nami nimekaa hapa sasa. Chukua godoro yako nenda, usimwambie mtu yeyote nani amekufanyia. Afu Yesu akachapa mwendo. Tabia zile zile. Huduma Branham tabia za Yesu zile zile. Yesu akatoka mlimani, Elia na Musa wametokea, na Petro amechanganyikiwa kimbinguni. Bwana tujenge vibanda vitatu. Sije kimoja cha Elia, kingine cha Musa, kingine cha. Wingu likashuka ikajibu, huyu ndio mwanangu mpendwa msikieni yeye. Baadaye Yesu amerudi hali ya kawaida, akaja kawapisha. Msimwambie mtu yeyote mambo mlioyaona. Amina Bwana. Branham ameenda mlima Sunset. Nguvu imekuja kamnyakua, ikamwingiza kwa kundi la malaika, akageuka kama malaika, akawa mtu mwingine, akarudi tena. Akasema, msimwambie mtu yeyote jambo mlioliona. Tabia. Akaja kahubiri ujumbe Branham. Kristo akijitambulisha kwa tabia zake mwenyewe. Alikuwa mtu mnyenyekevu sana. Wakati wa jioni alionekana ni ndugu kwa Kleopa na ndugu yake Teofilo. Wana ndugu, wanamkunjana nyuso. Ila huyo ndugu akihubiri ni tamu. Alipokuwa anapitiliza kaza, we mgeni, we jua linakuchwa na inchi ni mbaya, karibu ndani. Asema asante jamani, wakamsihi. Huwa anajifanya kupitiliza aone kama namhitaji. Wanamsihi sana. Huyo mgeni akaingia. Kina mama wa Kiyahudi wakaleta chakula kwa hawa mababa ambao ndio wenye familia, wenye nyumba, wamechoka kutoka Yerusalemu kama wapate mikate. Nao wakijua mhubiri mmoja amewahubiri kwanza Yerusalemu, wampe heshima. Mhubiri, tuombe. Akachukua ile mikate. Wanaona tabia zile. Baba,
nitupai chakula. Hakusinzia. Akachukua mikate, baba, utupai chakula. Amen. Akamega, mgeni anagawa. Akamega, akampa crop. Akamega, akampa tofu. Wale bado wana shangaa. Sura ni mwingine. Matendo ni Yesu. Sura ni mwingine. Matendo ni Yesu. Huyu mtu gani huyu? Ina bwana. Wakachukua mikate huku wana wasiwasi. Biblia inasema wakao wanapeleka mikate walivouma kile. Wanaona sura yake inageuka pale pale. Wakaona Yesu kabisa. Wanasema Bwana hayupo. Wetu sio. Mimi moyo wakati naongea ulikuwa na wakawa. Mimi moyo mtu. Wewe kumbe sisi ni wajinga. Tunatembea naye kote Jerusalem. Wapendwa walipata ufunuo, walorekodi jumbe za Branham, waza kurekodi sauti yake. Amina. Asante Bwana. Walipata ufunuo. Ina Mungu. Unaposikia ujumbe wa Branham, unamsikia Yesu. Amina. Lakini sura ni mtu. Kweli Bwana. Mbao za pili zilizotengenezwa kibinadamu. Mbao za pili zilizozaliwa kibinadamu. Mbao za kwanza zilitengenezwa na Mungu mwenyewe Yesu. Amina. Sikaenda kuteketezwa Kalvari. Mbao za pili ndio zitatakiwa zisomwe mpaka dunia inaisha. Haleluya. Ndizo tuko nazo mbao za pili. Ujumbe wa saa. Ujumbe wa Bwana Branham ndio utahubiriwa ulimwenguni kote. Na mara ukichukua jumbe hizi hata na picha zake hata chochote ugeza moto hiyo hapo. Amina, amina, amina. Inasindikiza maisha yako. Nguzo ya moto inafuata ujumbe wa Bwana. Kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliyazima mwili wa Bwana. Mungu mwenyewe ameazima mwili wa mwanadamu afa katenda maajabu yake. Mnampenda? Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Wakati mmoja nimemaliza. Wakati mmoja Bwana akaomba aumone bibi harusi. Akaambia Mungu, nimekutumikia miaka hii yote, sijajua bibi harusi yukoje mpaka sasa hivi. Mwaza anakuletea bibi harusi mbele zako. Ono hili hapa. Na huyo aliyekuwa amekuja kwa Branham wa kiungu alikuwa amekaa na Branham. Na basi alikuwa mfano wa mtu. Lakini kitaka nigeuke nimuone vizuri haonekani vizuri ila yuko pembeni yake. Akasema bibi harusi atapita. Mara kaona bibi harusi msafi mzuri akitembea kwa mwana afu amegeuka anamwangalia Yesu akamwangalia Branham. Akatembea, akatembea mzuri. Bibi nabii anasema akamkazia macho yule ndiye aliyekuwa kando yangu yule wa kimbinguni. Ndio bibi harusi alikuwa amemkazia macho. Ukatembea na mwangalia. Akaishia. Bwana anasema, "Okay baba. Asa nakuletea sasa madhehebu." Haya. Maana naona amevaa tusupreni. Tena taifa la Marekani lina akaona baadhi ya wale wa Marekani wamevaa hapa na hapa. Afu anacheza rumba. Afu anaongozwa na mchawi. Amina. Bwana akaanza kulia. Hilo ni ono. Sasa hivi Mungu nimeandika vina kuleta kitu hiki. Akaambiwa hapana, haya ni madhehebu. Amina. Bibi harusi atapita tena. Amina. Anaona bibi harusi huyo kila taifa, kila lugha, wadada nywele zimefika huko. Afu wanapiga hatua twende askari watu wa Mungu. Alafu huyo bibi harusi akageuka na muona Branham peke yake. Wa kwanza walikuwa wanamuona yule wa mbinguni, wa pili wanamuona Branham. Na mmoja akataka toka kwenye jeshi, rudi kwenye mstari. Amen. Ono likamwacha. Na kuuliza,
Kwa nini wa kwanza alikuwa anamuona Yesu, afu wa pili anamuona Branham? Hii ni kuonyesha kanisa la kwanza nabii wao alikuwa Yesu. Na hata mitume walikuwa wanahubiri kwamba enyi Wayahudi fahamini huyu Yesu mliyemsubisha ndio Mungu anafanya kuwa Bwana na Kristo. Sasa Mungu amemwinua mtumishi wake Yesu ambaye ninyi mmemsulubisha, lazima uhubiri habari zake. Kwa hiyo walikuwa wanasisitiza watu waamini nani? Yesu. Leo Mungu akitokea anakuambia mtumishi wangu Branham. Nimemtuma kizazi hiki. Msikie mtumishi wangu Branham. Kwa nini anasema habari za Branham? Angesema habari zake. Anasema habari za Yesu. Kwa lugha dhahiri hivi, Yesu amebadilisha mavazi. Amina. Yesu ni nguzo ya moto. Amina. Asikuwa ni vaa vazi linaloitwa Nazareti. Jioni amevaa vazi linaloitwa Mketaki. Ni mtu yule yule akibadilisha tu mavazi. Vazi la kwanza lilovaa ni dhabihu kwa ajili ya kufa. Vazi la pili nabii kuleta siri za Biblia zikae wazi ili watoto wapate imani ya kunyakuliwa. Bwana awabariki.